siku moja nikapigiwa simu, akaniambia tumeletewa mtoto hapa kwa hali mahututi na vile tumeona huyo mtoto hajaumia leo, ni kama aliumia kitambo. Kijana wangu akasema kuna siku sisi yake ameshikwa, akainuliwa na hiyo mti, akaanza kuswing hivi. Wamemnyonga. Ananiambia alikuwa anapanda juu anafungua sister yake kwa mti. Anamwambia zineni fungue. Akaanguka chini, wakachukua ile unaona zile viatu ushago zile za kulima. Bibi ya bro akavaa. Kama mkanyage kabisa. Brother yake anaenda anamwambia tokeni, wacheni kuwa sister yangu, tokeni, anamtetea, wanampiga. Season greetings to you and your family, and welcome to today's episode of my story. We are about to dive into a very sad story because our guest today, Mary, left her kids at her brother's home for Nairobi in quest for greener pastures, only for her to receive calls later that her daughter is at the verge of losing her life. Reason being, she's been constantly physically abused by the same people she left to protect her. My name is Jeremasi, and let's dive in. So, happy holidays. Majina yangu ni Mary Kioko ama Mary Koki Kioko. Mimi ni mama wa watoto watatu, Reynard, Precious and Hawi. Na single mom. Oh, single mom. Mumekuwa aje as a single mom? Tumekuwa poa, tuna survive, tuna struggle, najituma. Yes. Unafanyanga kazi wapi ya nini? Okay. Kitambo nikiwa na watoto wawili before Hawi, nilikuwa nafanya kwa hoteli. Nilifanya kwa hoteli, ikakuja kazi ikapotea, ikakuwa mbaya. Nilikuwa nakaa peke yangu na watoto wangu wawili before Hawi. Na nikakaa sana peke yangu. Sasa bila bwana, just me na hustle, najituma, nafanya kazi zangu. Sasa kazi ikakuja ikapotea ghafla, that is 2022. Kazi kupotea, nikaachana sasa na baba watoto. Tukaseparate. Okay, tulikuwa tumeseparate, alikuwa tu tunaongea kidogo. Ghafla tukakuja sasa akapotea kabisa, social media, wapi, kila mahali simuoni, akaniblock kila mahali. Niko na mimba ya Precious sasa, niko confused, sijui nianzie wapi. Nikaenda home, nikazaa Precious, nikarudi Nairobi. Sasa Precious that time kalikuwa kadogo, brother yake pia alikuwa mdogo. Nikarudi Nairobi, nikakaa, then nikapick. Kupick nilitafuta hadi msichana mwingine hapo tulikuwa tunaishi na yeye, wa aunti yangu. Tukaishi na yeye, tukakaa, nikapoteza kazi, nikarudi tena ushago. Sasa kurudi ushago, venye nilipoteza kazi ndio nilipatana na baba Hawi. Tukakuwa ni kama tuna date kidogo, tukazaa Hawi. But nikiwa na mimba hatukusikizana. Nikaenda tena ushago na mimba ya Hawi, nikajifungua Hawi, akafikisha 1 year. Ushago nimeteseka. Unaona vile niko hivi, sikuwa hivyo. Nimetesekea ushago, kulima, kwenda hapa na pale, na watoto wangu wote sasa watatu. Kwetu mahali tumezika mam, yani nyumba haikuwa na mabati wala dirisha. So anko yangu akaniambia utakaa kwa hii boma yangu jua ikai mtu, ujiangalie na watoto wako, uingize shule hapa yenye iko karibu, alafu ukipika unaweza rudi Nairobi. Mimi nikakuwa nakaa kwa boma yake, tuna struggle, tunalimia watu vibarua hivyo. Vitu kama hizo. Kidogo kazini yangu akakuja kututembelea ushago, anaishi Githurai. Bila alikuja ushago, unajua ushago nilikuwa nimekaa 1 year na mpaka Hawi akagrow hivyo. Kazini yangu kukuja ushago alinihurumia, jua kuniacha hivyo. Alipata situation yangu ni mbaya kabisa. Hata siku alikuja jana yake, tulikuwa tumeshinda hivyo, tumelala hivyo. Tunaenda, mtu ananiambia nikiweza kuonesha picha yangu niko ushago na saa hii unaweza shtuka. Nimerarukiwa, watoto wamerarukiwa, hatuna mbele wala nyuma kabisa. Naenda kwa huyu auntie, nisaidie unga. Wengine wako rude. Sasa amekuja na watoto watatu, tumpeleke wapi? Tutamsaidia aje? Sisi hatuna shughuli na yeye. Akae huko na watoto wake. Sasa hata nikienda kwa maduka zao, zile canteen za ushago, nikiwaomba kama unga, mtu anakuambia tu kitu mbaya yenye inakuuma, kama hii duka hata si ya mamako na sio mamako ni late. So narudi hiyo mtu na watoto wangu, tunaenda tunalala hivyo. Asubuhi yake tena tuna struggle hivyo. Sasa nikaambia brother yangu, hata kama nyumba yetu haina mabati na haina milango, mimi nitakuja niishi hapo na watoto wangu because hii aibu ya ushago.
imenifika mwisho huku kuchekelewa, kuitwa unajua ukiwa single mom na ni ushago na umeenda na watoto, hakuna mtu akona shughuli na wewe. Wanakucheka, wanakutupanisha huko, usurvive peke yako. So mimi nikamwambia brother yangu hapa, hata kwa boma yangu ameanza kuambiwa story. Sasa anasema nitoke. So mimi hata kama hiyo nyumba yetu haina nini, hapo si ndo tumezika mama. Mimi nakuja tuishi hapo sisi wote, tukufia hapo, tuishi tu hapo, tu survive. Hata sikuwa hata na nini chance ya kukuja tena Nairobi, opportunity sikuwa nayo. Nilikuwa tu na struggle huko ushago, sina mtu naweza kuja kwake bado. Nikienda ushago haikuwa mzuri, nilikuwa nimefungiwa nyumba, nilikuwa niishi Pipeline. Nikafungiwa nyumba, vitu zikatupwa nje, zikaibwa, zingine zikauzwa, nikabaki hivyo bila hata kijiko. Nikaanza zero, nguo zangu zikauzwa huko kwa mabarabara. Nilikuwa naokota one by one. Nachukua certificate hapa ya watoto, nachukua kitabu ya clinic huko. Vitu naokota tu kwa barabara, zimetupanishwa, zimerushwa, zingine zimechomwa. Nalia tu nikiokota, mtoto wako kwa mgongo. Sasa mimi nikabeba vitu zangu nikaenda ushago. Sasa brother wangu akaniambia, sisi kuja tukae hapa kwa boma yetu, tu struggle tu tukiwa wote hapa. Nikaenda tena. Ni mbali. Nilibeba mtoto mgongo, wengine nimeshika mkono Precious na brother yake. Tukaenda mpaka kwetu na mguu. Mahali sasa mama yuko hiyo land ni mama alibai na akasema atazikwa hapo, tusimzike kwa dad. So mama hapo ndo wako dad, after tumezika mama alitoroka akaenda kuishi Machakos. Sasa tukakuwa tunaishi peke yetu. Mimi kufika hapo brother wangu akaniambia naishi hapa na bibi yangu, mother in law kuja kutusalimia kidogo kidogo. Imagine nilikaa na brother wangu tukakaa vizuri, hakukuwa na shida. Tunaamka tunaenda vibarua, tunarudi kwetu, tunalima, tunapanda hivyo. Kwanza ilikuwa msimu ya mvua. Kazini yangu akasema anakuja kutusalimia. Kuna vitu alikuwa anakujia ushago. Venye alifika kwetu tukamwelezea situation. Akasema hana uwezo, hata atuachie shopping haitamaliza wiki juu tuko wengi na tuko na shida. Watoto wamerarukiwa na wawalisha tu mararu hata haka. Yaani tunakaa shida hata ukituangalia. Nyumba yenyewe haina mabati na dirisha, tumeweka mashuka. Hata leo. Sasa mimi brother wangu akaniambia, si ukubali tu uende na Niko kwake. Ukae kwake upate kazi, ukiwa stable ukujie watoto. Alikuja na hiyo idea. Kazini yangu naye akasema, by the way Mary, sifurahi vile unaendelea sasa hivi, ulikuwa unaendelea vizuri, ulikuwa unajituma, ulikuwa unaishi kwako na watoto wako. Sasa mimi sijui ni nini inakwanga na maisha yangu, kwa sababu hata baba huyu mtoto pia naye alipotea hivyo, akakuwa deadbeat, atuongeangi, sijui alienda wapi. Maisha sasa nikaanza kujitafutia. Ngoja, babako alipotea after mama yenu amekufa. Bwanako wa kwanza pia akapotea, akakuacha na watoto wawili. Huyu pili akaniacha na huyu pia. Kwanza nikiwa na mimba. Yes, ndo nikaenda ushago. Sasa tuko hapa mahali unabebwa na kazini yako. Yes, kazini yangu sasa akaniambia narudi na wewe kwangu, Kenya nitakula ndio utakula. Anaishi single, anaishi Githurai 45. Kaniambia bibi yangu ako huko, ako na mimba, lakini nitaongea na alimuongelesha tukiwa tu hapo. Kanichangia fare. Rafiki yangu mwingine anaitwa Mwende akatuma pia, nikapata fare na pia ya kuachia hawa 1000 wajisukume kitambo nifike Nairobi nipate kazi. Sasa nikapack nguo zangu vizuri. Watoto wangu Precious na Renard wakanisindikiza mpaka kwa barabara. Kufika kwa barabara ile hug tunalia nini, nikamwambia nitarudi. Precious alikuwa very active. Kananiambia, "Mom, uniletee yogurt. Unaenda wapi?" Nikamwambia naenda Nairobi, nitakukujia. Niambia sawa mama. Mimi nikamwambia goodbye na nikaingia gari nikaenda. Kufika Nairobi nikakuwa communication hadi kwa simu ziko. Tuna communicate vizuri, tuna communicate, hello mama, baba, mmeshinda aje? Poa. Mimi sijapata kazi bado, hata sijapata kibarua. Leo vumilieni tu, brother wangu anaenda na aso zake za kulima, anarudi jioni. Na sasa after 2 days nikapigiwa simu, nikaambiwa jirani yangu anaitwa Kasioka. Akaniambia, "Unajua mother in law wenu amehamia kwenu?" Kawaambia, "Mother in law, yes. Wa brother wako sasa. Sasa mwenye amezaa bibi ya bro." Brother wangu nampigia simu namuuliza, "Kwani mother in law amehamia hapo tena?" Akaniambia, "Unajua bibi yangu sengine tunaenda kibarua na yeye, watoto wanabaki." Kamuuliza hiyo ilikuwa agreement. Agreement ilikuwa mniangalilie watoto 2 months ama 1 nikuwe stable ni wakuje. Sasa mother in law amekuja tena. Acha mother in law ashughulike na watoto. Sisi tukitafuta vibarua juu bado hujapata kazi. Nikakubali. Sasa wakakuwa wanaishi na mother in law, bibi yake na sasa watoto sasa. Brother wangu alikuwa anaamka 6, anarudi 6 ama sengine saa 3. Tukakaa tunaongea tu na watoto. Kwanza mwenye nilikuwa naongea naye sana ni huyu mwenye amezaa bibi ya brother yangu. Tunaongea kila siku, anaitwa Monica, nampigia kila siku, "Hello, watoto wako aje, wako sawa?" Yes.
watoto wako aje, wako sawa, ongea na msichana. Tunaongea, mama umekula nini? Muthokoi. Kesho tena nakapigia, mama umekula nini? Muthokoi. Sasa mimi naenda tu Githurai area, tulikuwa tunaishi, sidhani kama kuna mama anijue hiyo area. Naenda tu nikiuliza tu vibarua. Mwingine anakuambia ukai kufufua. Sasa mimi mwingine anakuona tu uwezi fua, anakuambia sina kazi. Unaenda kwingine unauliza, mtu anakuambia sawa, unafua. Nikipata 800, 1000 mimi nawatumia. Sasa siku moja nikapigiwa simu, mtoto ako na tonsils. Na hawezi meza kitu, hawezi hata kunywa maji. Sasa wanataka kumkimbiza hospitali. Sikuwa hata na precious. Sikuwa hata na shilingi. Nikapigia sistangu Mombasa, nikamuelezea, akaniambia bwanake ni housewife. Bwanake ako na siku mingi hajaenda kazi, hana pesa saa hii. Nikamuuliza tutafanya nini, mtoto tunasikia ako na tonsils za miezi maji, ako na joto. Bradhangu akapechukua mtoto akapea neighbor. Neighbor naye akanipigia simu akaniambia nimepewa mtoto hapa nimfanye nini? Nikamuuliza kwani si mother in law ako hapo? Akaniambia hata yeye ako hapa, anasema hajui hata yeye amfanye nini. Nikawatu sistangu aliyatumia 500. Akalikopa kwa chama akawatumia 500. Wakakimbia wakaenda hosi. Sijui ni hosi walienda, baadaye story ilikuja kugeuka, hawakuenda hosi. Mtoto walinyongwa na wakasema ni tonsils, wakasema ni watumie pesa. Ile pesa walienda wakasongwa na wakanunua slippers. Yes, walinyonga mtoto. Unaona ile mbao ya ushago ya wazee inakaa hivi. Walivuruta mtoto hivi. Ile ya kutembea yes. ile. Walimvuruta hivi nayo, hivi nyuma. Alafu sasa wakamgonganisha chini. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kumtesa, sasa ndio iendelee. Wakamgonganisha chini, alafu wakasema mpigie, mwambie ako na tonsils. Twende tuseme ako na tonsils. Na sistangu ndo alitumanga hiyo pesa. Mtoto akasema sijui alienda ama hakuenda, mpaka leo sijui. Jioni ndo walitupigia tena, bradhangu akakuja akaniambia nimeambiwa mtoto alikuwa na tonsils na tulimpeleka hospitali, sasa hivi ako sawa, tuko hapa. Nikamwambia mpe simu, nikaongea na mtoto hata hawezi toa sauti. Aliniambia tu mam nikujie. Nikamwambia mama sina kazi, sina nyumba, lakini nitakukujia. Unajua yeye hawezi elewa, naona umemtupa. Kazi yangu akaniambia sasa tufanye aje? Sasa utaendea mtoto ama? Nikamwambia nitamuendea, lakini sasa fare hata pia ni shida. Kazi yangu pia kazi yake ikakwama. Nikamwambia wacha wavumilie, nipate kazi tu hivi hii mwezi end month ni waende. Baki bradhangu sikumwambia kama nitawakujia, nilinyamaza tu. Siku nyingine nikampigia tena, akaniambia mtoto wako hapa anatembea hivi ni kama ni kama atujui shida ni nini. Nikamuuliza ako na shida kwa mguu? Hapana. Na ni nini shida? Nitamkanda na maji moto lakini ako sawa. Huyo ni bradhangu. Nikamwambia ni sawa. Sasa siku moja anti yangu mwingine hapo akanipigia simu, akaniambia unajua kuna mama amepita huko kwenu akapata mtoto wako akichapwa vibaya sana na mother in law. Nikamuuliza amemuona? Anamchapa kwa nini? Anamwambia aache kumuitisha chakula, aitishe mama yake Nairobi. Unaona? Sasa nikamuuliza, si jana ndio nilituma hata watu wanao taxi wenye wako hapo maduka wanajuanga bradhangu alikuwa anaenda sokoni almost every weekend. Anaenda ananunua shopping, anaenda nayo nyumbani. Na hiyo pesa, kuna pesa nilichukua kwa ploti. Bibi ya bradhangu alinikutanisha na wamama kwa ploti. Akaniambia hawa mama wanaweza kupea pesa uwalipe pole. Si ndio? 5000 nilienda nikachukua. Nikatumia bradhangu, nikamwambia hiyo pesa fanya shopping, mjisukume mpaka ile siku nitapata kazi. Nikipata kazi tu hivi nitakujia watoto. Hiyo 5000 nilisikia walienda kununua sijui viatu, nguo. Msichana wangu hakuwa hata na viatu, precious, hakuwa hata na nguo, ni mararu. Osi yenyewe mwingi alikuja bila nguo. Unaona? Kijana wangu hana viatu, napigiwa huko na huyo jirani tena. Akaniambia unajua mtoto hana viatu. Anatembea huku na nia analisha ng'ombe. Nimepata kwa kichaka anakula zile zinaitwa aje za mabuyu lakini zile za ushago. Ndo alikuwa anakula kwa shamba peke yake akilisha ng'ombe. Ako 7 years analisha ng'ombe. Nikapigia bradhangu nikamuuliza ati watoto tena wanalisha ng'ombe. Si mtoto anafaa tu kukaa hapo home kama ni kazi ndogo lakini kulisha ng'ombe. Bradhangu aliniambia wenye wanakuambia vitu mbaya kuhusu watoto, waambie wachukue watoto wakae na wao. Kwa sababu watoto wako chini yangu na watoto wako salama. Wewe usijipe stress, fanya kazi bila stress. Wewe tuma pesa, amini kwamba watoto wako sawa. Mtu asikustress. Kama ni mtu anakustress, achukue watoto, lakini watoto wako sawa. Kumbe after tumeongea na bradhangu hivi alienda kwa jirani akamsomea, akamwambia kwa hii bombo usiwahi kanyanga. Wewe ndio unapea sistangu fake news, anaanza kutusomea huko anatuambia watoto hivi na hivi na hivi na hivi.
Si kazi nini, jirani akanipigia simu akaniambia watoto nimeambiwa nisiwahi kanyaga hapo kuchunguza watoto wako tena. Jirani obvious nilikuwa namwambia niangalilie watoto, nichungulie watoto leo wameshinda aje. Ananiambia nimeona tu hapo kwa boma, nimepatana na kijana analisha. Mara sijui msichana wako nimempata huko chini hana nguo, anateremka anasema anatafuta mama. Kamwambia si kwa boma kuna mtu. Akaniambia ndio, mother-in-law ako ndani amelala, msichana wake ako nje amepumzika anasikiza redio. Mtoto nimepatana naye kwa barabara bila nguo, kijana wako naye analisha huko na ng'ombe. Na unaona mali duka yetu iko ya kuendea chumvi ni mbali. Mtoto alikuwa anaendea peke yake na narudi mpaka usiku peke yake. Kuendea tu chumvi ni mbali sana. Ni ushago huko ndani kabisa. Hata motorbike kusikika hivi ni bahati. Sasa mimi ni brother vile aliniambia sasa jirani hata wewe kanyaga hapo tena juu ananipea vitu za uongo. Relax sister na ufanye kazi, watoto wako sawa. Nikamwambia ni sawa. Yeah. Nilikaa kwa kazini yangu, unajua binadamu tu ni binadamu. Kazini yangu akaanza kuchoka, ni ile tu sasa upati kazi, ni mimi niko na mabills, niko na mambo yangu. Kisirani tu ikaingia kwa hiyo nyumba, nikatoka. Ni kama alisema tu 24 hours nisikue wapi? Nisikue hapo. Sasa mimi nikatoka kwa kazini yangu nikaenda kwa best yangu Githurai sasa ile 44. Nikaenda hapo na yeye nikakaa kwake 2 days. Bado watoto wako ushago. Ni ile tu 5k ndio inawasukuma nikifanyaga vibarua nikiwaongezeanga. Ninaongea na wao ananiambia watoto wako sawa. Ni msichana wangu nikiongea na yeye ananiambia tu mama nikuje, namwambia mama anakuja. Sasa mwenyewe mimi nimeanza kuzurura Nairobi sijui nikae kwa nani. Alafu watoto analia, ni mama nikuje, namwambia mama nitakuja. Nitakuja tu vumilia. Ananiambia sawa mama. Nikiongea na bro ananipea morale, ananiambia watoto wako sawa usijali. Kwanza leo tumekula hii na hii na hii na hii. Hivyo. So unatulia. Natulia. Mimi nikaenda kwa best yangu tena Githurai hiyo side nyingine nikakaa pia yeye ikaanza. Brother wangu anakuja na bibi yake sijui tutafanya nini, nikatoka. Mimi huyo tena pipeline kwa mwingine anaitwa Mwende. Nikakaa kwa Mwende. Sasa hapo kwa Mwende ndio nilipata kazi. Nilipata kazi hapo pipeline kwa containers ya hoteli. Ile siku nimeingia tu kazi hivi. Hiyo siku. Hata 7 hours hazikuwa zimeisha. Ndio hata na serve customer wawili. Sijamaliza 7 hours ama 8. Napigiwa simu ushago. Kazini yangu anaitwa Boniface, anakuanga na motorbike. Alikuwa tu ametulia tu kama kawaida. Akanipigia simu akaniambia tumeletewa mtoto hapa kwa hali mahututi na vile tumeona huyo mtoto hajaumia leo ni kama aliumia kitambo. One ako na kidonda kwa mgongo, ako na kidonda kwa mguu na ako na kidonda kwa kichwa. Hizo ni vitu brother yangu hajawahi niambia hata siku moja. Brother yake nimesikia pia ako na kidonda kwa kichwa. Nikamuuliza, "Hebu wachana na brother yake kwanza. Precious amefanya nini?" Hatujui, anatoa mapovu, ulimi iko nje na analia. Sasa mimi nikisikiza kwa simu kuna wamama wanapiga nduru hapa kando. Nikauliza na kwa nini wamama wanalia? Mimi nikaanza kupiga nduru huko kazini. Napiga nduru, customers wakapigia boss wangu simu na yeye pia akaniona kwa CCTV. Akakuja amekimbia akauliza, "Mary ni nini?" Nikamuelezea. Aliniambia hata usilale Nairobi, nimekusimamisha kazi kwanza ndo shughulikie mtoto. Na unajua nimekuajiri tu leo, sijui nitakupea nini. Mimi nitakupea tu ya roho uendee mtoto. Alinipeanga 1000, nikamwambia kimbia Kitui. Madaktari wa mwingi wakaniambia, no, kwanza alipelekwa kale ka hospital tuka local tuka huko. Kufika hivi wakasema hatuwezi mkubali. Mkimbisheni mwingi kwanza huyu mtoto hana apumui vizuri. Akaenda akafika mwingi, kufika mwingi akabebwa hivi na madaktari hawajui washike wapi, katoto kamekonda kameisha. Wakasema huyu mtoto akona kwa shoko, akona anemia na akona magonjwa mengi kwa mwili na tunataka tumpime vitu mingi sana. Tunataka tukue na mama yake karibu. Ndio walipiga simu wakasema lazima nifike Mwingi. Mimi nikaenda Mwingi. Kufika Mwingi nikapata brother yangu na sister ya mama. Sister ya mama mwenye nimewahi uliza kama utaniachia na watoto akakataa. Sasa yeye alikuwa hapo osi. Unaona? Sasa vile nilifika tu nilipata mtoto kwa kitanda, sikuamini macho yangu. Hata hizo video ukiziona utashanga. Si mtoto ka skeleton, ka kitu kamejikuja. Mtoto nilimwacha healthy, nilimwacha na nywele iko huku. Nilipata amenyolewa kipara, sijawahi ambiwa. Mtoto macho yote iko nje, iko yellow, mwili imekatakatwa hivi. Hata saa hii hizo vidonda hazijawahi pona. Kutoka hapa mpaka hapa amekatwa hivi, kutoka hapa mpaka hapa amekatwa, mgongo yote imechomeka yote. Miguu imechomeka, kichwa hapa amechomeka mpaka leo inatoanga usaa. Imagine, kila mahali amechomeka tu huyo mtoto. Kila mahali anakaa tu kama kulikuwa na moto imewashwa.
Story bado sijui ni nini. Mimi nilifika tu nikaona mtoto, nikauliza madaktari ako na shida gani, wakaniambia huyu mtoto uliacha kwa nini. Nikawaelezea situation yangu, nikamwambia hata vile unaniona hapa sina hata nyumba. Mimi mtoto huyu akipona saa hii narudi na yeye ushago, nikakufia na yeye huko, sitarudi tena town. Akaniambia sawa, wakajikaza, first walikuwa wananijudge, lakini vile niliwaelezea story wakaniambia ni sawa basi. Si ndio tukachukua mtoto, wakasema hata mtoto hatuwezi mkubali hapa, atakufa within the 24 hours. Hayuko sawa. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia tutaenda Kenyatta, ambulance ni 13k. Sasa hiyo una hata shilingi. Ambulance 13,000. Twende Kenyatta. Wakaanza kupiga simu Kenyatta, wana insist tunataka kitanda, tuko na mtoto emergency, tunataka kitanda. Daktari wa Kenyatta wakafika mahali hawachukui simu kwa sababu kumejaa. Ujue hata wataanza wapi, wanatupea tu excuse, wanatuambia ngojeni tunawasikiza. Tulikaa niliomba kwa hiyo ward, nilizunguka, ninaombea mtoto nasema wakubali tu tuende Kenyatta. Tukazunguka kwa na madaktari wanani-encourage, wanakuja. Kuna daktari alikuwa anashinda tu akimfeed tu ile nini nan. Anamfeed tu haraka mtoto anaanza tu kuconverse, ana-converse. Anapumua ikitoa sauti gru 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 gru. Yaani hata oxygen yaani amewekewa mitungi kaa 7 hapo, hata sijui ni gani yenye ina sijui oxygen. Hii kiekwa, hii inatolewa. Hii kiekwa, hii inatolewa. Yaani oxygen anabadilishiwa hivi mitungi ile kubwa. Si day 1, day 2 tukakubaliwa Kenyatta usiku saa 6. Wakasema sasa mnaweza kuja. Ambulance ndio hiyo. Siku hata na shilingi, nikapiga simu kila mahali. Nichangiwa at least, sikupata pesa inaweza lipa hiyo ambulance. MRI alikuwa anataka, picha ya kichwa, picha ya kifua, mwili yote, kila kitu ilikuwa inataka. Tukaregister SHA haraka na help of friends, some friends, tukaregister SHA. Mtoto akaangaliwa picha zote, ikasemekana ako na clotting kwa kichwa. Na si ya siku moja, ilikuwa kama inamaliza mwezi. Alikuwa anachapwa daily kwa kichwa. Unaona? Mimi ndo huyo haraka tukapanda ambulance. Ambulance yenyewe, kuna rafiki yangu alinikopea pesa mahali, anaitwa Mwende. Aliniambia wacha mimi sina pesa lakini nitakukopea mahali hiyo ambulance. Mtoto atakufia Kenyatta juu ya nini mwingi juu ya 13,000. Nitakutumia hiyo pesa. Alitumia hiyo pesa 13,100. Nikamwambia daktari nimepata pesa ambulance, nikalipa, tukaenda direct. Mimi brother yangu na bado huyo aunti yangu. Tulifika Kenyatta, tukapokelewa vizuri, mtoto akachukuliwa emergency, picha nini, kila kitu akashughulikiwa vizuri. Finally wakatuambia tungoje results. Tulilala Kenyatta kwa nyasi hapo nje 3 good days. Na haka pia tukingojea results za Precious. Mnakula wapi? Tunakula wapi? Huko ndani tu, mahoteli ziko huko. Unakula nini? Unapigia huyu nisumie so hivyo. Nitumie so tukule. Saa nyingine hata hatuna, tunashinda. Tunashinda tu, usiku tunaamka tena, tunashinda. Huyo Pascal anampigia ananitumia 100, 150, 200 hivyo. Sisi tangu kule anangangana pia tukule at least. Day 1 hakuna kuoga, day 2 ndio hiyo, day 3. Tuko hapo tu mimi na brother yangu huyo sasa mwenye alikuwa na mtoto. Precious akaenda akapigwa picha, emergency kila kitu, akachukuliwa, akapelekwa sasa theater. Wakaniambia sign. Unajua hata sikusoma hiyo karatasi, mimi nilikuwa tu bora mtoto apone. Nilikuwa nazunguka na madaktari kwa kama mimi ni daktari. Tukienda kwa picha tunaingia kwa hii, tukienda kwa hii room tunaenda kwa hii room. Tukashughulika kila kitu kwa ndani, madaktari wa Kenyatta. Mungu awabariki tu. Walingangana na huyo mtoto. Alikuwa hata aende emergency lakini walingangana na huyo mtoto. Alikuwa tu hata kiingia kwa hizo mashini hizo tunafikiria hata atatoka akiwa sawa. Anatoka tu. Tuko tu sawa huko, najitupea nguvu kabisa. Huyu mtoto naye ako nje na brother yangu bado. Finally tukaambiwa sasa anaenda theater ni sign. Nikasign haraka tukaambiwa tukuje kesho asubuhi tutafute mtoto. Tulienda sisi wote tukalala tena kwa yule kazini yangu. Tukakuja kama tumejipanga sasa kuchukua results za Precious. Tukaambiwa Precious finally ako ICU, ameenda theater, ametolewa damu. Na kuna bone imetolewa, so hana bone sahi. Amewekwa bandage, ameandikwa no bone. Tukaambiwa sasa tungoje sasa masaa ya kuingia ICU ndio twende tumuone. But mimi najiuliza hata pengine mtu mwenye na watch anaweza kuwa anajiuliza hii time yote venye umeitwa mwingi hosi ukapata mtoto wako ako na maclots, amechomeka, amekatakatwa, your brother is there. Na brother yako kila saa alikuwa akikwambia watoto wako sawa. Hii time mna discuss nini na yeye na anakuambia nini? Tukiwa mwingi, kuna wakati tuliambiwa mtoto ako hali mbaya na kuna venye tuachie Mungu hiyo part. Sasa nikaita brother yangu hapo nje nikilia sana. Nikamuuliza umekuwa ukiniambia mtoto wako sawa.
kwa nini mtoto ako mwingi na hii situation? Akapiga nduru. Ushaona mwanaume anapiga nduru, alipiga nduru OC. Akasema akirudi ushago lazima watamwambia watoto wa dadake wamefanya nini. Nikamuuliza watoto wa dadako, ukikuja jioni Mwangangi, huko una notice mtoto wako amekatakatwa, huko una notice mtoto akilia in pain akisema anaumwa na kichwa ama mgongo, huko notice kidonda. Akaniambia kidonda ya mgongo, hapo sisi mimi nili notice na nikaogopa kukuambia utashtuka uache kazi. Nikamuuliza kazi gani kubwa kuliko mtoto? Mimi ungeniambia hiyo siku kuna venye bibi yako anatesa watoto, ningewakujia. Lakini ulikuwa unanipea morali, unaniambia sis asshole, tumeteseka sana. Hata mimi naweza taka kuona hii nyumba iko na mabati, iko na dirisha. Akaniambia mimi mtoto wako alikuwa sawa. Kidonda nayo nilimtibu na dawa ya kienyeji. Nilikuwa namkanda na dawa ya kienyeji, tunaona inapona. Kidonda yenyewe anasema imepona, iko na usaa. Iko na usaa, imetibiwa pale Kenyatta hiyo kidonda ICU. Iko na usaa kidonda. Nilimkuwa tunamtetesha kabisa ile argument nini tuna argue hapo na madaktari wanatusolvisha wanatuambia hizi mtasolve baadaye, wacha kwanza tushughulike na mtoto. Mnaona? Mimi ingekuwa mtoto anaponanga juu ya machozi, hakuna kulia siku jia mwingi nilikuwa nimeisha kabisa. Ndio tukafika Kenyatta, results zikatoka, mtoto akaenda ICU. Nikamwambia sasa you are free kuja uone mtoto. Unajua brother yangu aliogopa kuona huyo mtoto. Alienda nyumbani kwa kazini yangu, nikabaki huku Kenyatta peke yangu. Nilienda nikaingia na nguvu yangu yote, nikaona mtoto wangu amelala, ajielewi, mali amelala imeandikwa hivi no born. Mimi sikuwauliza ati born nini, nilishughulika tu na mtoto. Nikaomba. Daktari mkubwa akakuja na madaktari wenye walimfanyia operation. Wakaniambia hata sikuwa nimemwambia kitu kuhusu huyo mtoto. Kwanza walikimbizana na maisha yake because waliniambia kama hatungetoa hiyo bone huyu mtoto hange survive. Ilikuwa na pressure. Brain yake iko damaged. Jua kugongwa. Yes, na tukiangalia picha yake inasema si kugongwa ya hiyo siku. Mtoto amekuwa akigongwa. Sasa hiyo ilikuwa imefika mwisho. Mtoto akacollapse. Unaona? Sasa wakaniambia hata kabla utuambie hii story, kama wewe ndio mamake, tunataka kujua kwa nini huyu mtoto ako na hizi maalama, kwa nini amechomeka mgongo, kwa nini amechomeka kichwa na kwa nini amechomeka miguu. Na kwa nini ako na alama za kukatakatwa? Sasa wewe tuambie ndio wewe ndio mamake, ni nini shida? Nikaanza zero, nikawaelezea story yote, mpaka vile niliacha watoto, vile nilikuja Nairobi, vile siku hata stable bado niko kwa watu, hivyo. Walinielewa because ilikuwa shida kubwa sana Kenyatta. Madaktari walikuwa wanateta. Wanauliza kwa nini huyu mtoto anakaa hivi? Mtoto ako na anemia, mtoto ako na kwa shoko, mtoto ako na mashida malnutrition, mtoto ako na mashida mingi kwa mwili, bado amechomwa na bado ameumizwa kichwa. Sasa ndio nikawakansema hii ni physical assault na mwenye alikuwa na yeye tutakuandikia barua upeleke mpaka nyumbani, hii ni case. Nikamwambia kama ni mambo na barua, mimi nitatoa nitatoa wapi na hata sijui nitafika aje huko. Wakaniambia tutakutuma kwa social workers, tutakutuma mahali unaweza usaidike ufike nyumbani, this is a case na lazima iripotiwa kwanza kabla. Hata hawako wamtibu kwanza kabla bila P3 nini vitu kama hizo, but ilikuwa emergency. Nashukuru Mungu kwa sababu nililipiwa fare, nikaenda ushago, nikapeleka case. Nikaacha brother yangu wapi? Huko. Unajua hiyo fare nilichangiwa hiyo fare. Nilifika home na barua imeandikwa to the OCS. Nikaenda nikaambia brother yangu nimepewa mabarua hapa, nipeleke nyumbani na sijui zimeandikwa nini, lakini mimi naenda kureport case. Brother yangu kwa sababu tukiwa mwingi nilikuwa ile ujielewi. Ni yeye nilikuwa nimeandova simu analipa kila kitu huko, ile pesa tulikuwa tumechangiwa ya SHA, picha, nini na fare ya ambulance. Ni alikuwa anashughulika, so alikuwa na pin yangu. Same brother akaniomba simu. Akaniambia nisaidie simu nikapige na kurudishia. Akaenda akapigia mother-in-law akamwalert. Akamwambia mjue mnakuja kushikwa. Na kabla mkuje mshikwa mimi nakuja kuwatorosha. Aka withdraw 3000 na ni fare ya kwenda ushago. Mpaka leo nikana OB ya Kimbo nilienda kumreport that same day. Nikamreport stealing via M-Pesa iko hapa OB. Akaniibia pesa ndio nisiende ushago kuripoti hiyo case. Na akatoroka. Nguo zake zote mpaka leo ziko kwa kazini yangu. Aliacha hapo. Akatoroka. Tukiulizana hapo ako wapi yuko. Kwenda withdraw pesa niende ushago. Na kijana wangu unajua bado ako ushago, sasa aliachwa huko. Ako traumatized analia kila siku sister yake amekufa. Nikamuuliza, sasa huyu ameniibia fare nitaenda aje ushago na nimechangiwa hii pesa OC hata na strangers. Nitasurvive aje, nitaenda aje ushago?
Brother wangu alinibia 3K na akatoroka akaenda akawatorosha. Akawatumia fare, akawaambia wewe enda hivi na mimi niende na bibi yangu Kitui. Mnakuja kushikwa. Mimi watu wakaniadvise wakaniambia hata usiende kushughulika na brother yako kwanza na bibi yake. Enda uendee mtoto mdogo na ufikishe report na uandikishe OB na urudi Nairobi kwanza juu ya pressures. Nilienda with that pain, nikafika home, nililia kwa plot, watu wakashtuka. Ati brother yake amempigia mtoto tena. Unajua watu walikuwa na assume tu ni yeye. Sasa amempigia mtoto tena amemwibia pesa. Ni kwa plot sasa. Mimi nilifika tu Mwingi, nikapeleka kwa children rights, nikaelezea kila kitu, ikaandikwa barua nyingine nikapewa, nikapeleka sasa no, kufika no nikaandikisha kila kitu. OCS alikuwa hiyo story limuguza. Akaniambia tutafuatilia na kila kitu ikakuwa sawa na nikaambiwa sasa naweza rudi Nairobi. Fee ikaisha katikati juu silibiwa. Nikakaa tena ushago ikabidi nilale huko. Nikaenda kwa mali kijana wangu alikuwa. Mtoto hana nguo, unajua mararuraru tu zimeraruka hana nguo kabisa. Hana nikamuuliza nguo zako zilienda wapi na una nguo na kuona tu umevaa nini zenye ulikuwa na uniform. Amevaa uniform. Nikamuuliza mbona umevaa shati za shule? Akaniambia nguo zangu zilichomwa na nani? Na auntie. Ati sasa bibi ya bro alichoma nguo zake na zote zingine akapea mabrother zake. Sasa watoto wangu walikuwa wanavaa uniform, wanabadilisha uniform. Nikamuuliza na viatu, akaniambia kuna siku nilipigiwa simu brother wangu akaniambia msichana wangu mdogo hana viatu. Na brother yake pia hana viatu. Niliwatumia 500. Nikamwambia ndio uchukue clocks za 250 hapo Motolu ununue hapo. Alafu uniambie nilipe huyo baba. Akaniambia hapana nitumie kwa simu yangu. Brother yako sasa. Yes. Kijana wangu ndo alinunulia viatu peke yake. Precious hakuwa na viatu, hata akikuja usi hakuwa na viatu kabisa. Huyo mtoto alikuwa anatumia, hata sasa ukimkaribia usi akona nini za kuchoma huku na jua na mamawe na nini miba. Hakuwa na viatu, hakununuliwa viatu. Hii 250 nyingine alinunulia bibi yake slippers. Akampelekea. Na nilimuulizanga akaniambia wote wako na viatu usijali. Hiyo siku ndo nilijua kijana wangu akinielezea. Nikamwambia hebu historia yote unataka kusema. Jua askari aliniambia hebu kuja na huyo kijana wako huko kabla urudi wapi Nairobi. Tunataka statement yake. Nani alikuwa mtoto akianguka ama akiwa hiyo ni condition? Nani alikuwa? Nikamwambia ni Mungu na kijana yangu. Mimi sijui mtu mwingine kama alikuwa. Brother yangu anasema hakuwa na bibi yake obvious atakana. So mwenye alikuwa hapo ni kijana yangu. Ndiye anajua kenye kilifanyika. Na ni mtu mkubwa anaweza jieleza. Kaniambia kuja na yeye. So kijana wangu tulilala hapo hiyo siku, tukaamkia asubuhi, tukatafuta fare, tukakwama ile ukweli. Hivyo rafiki huyu fare ikatosha. Nikaenda no. Kufika no tena hiyo ilikuwa fare ya kufika tu no peke yake. Bado ya kutoka no mpaka Nairobi sina. Nikafika no kwanza police station nikakwama. Nikaingia no police station, sasa wakaanza kumuuliza maswali kijana wangu. Hapo ndio dunia ilipasuka kabisa. Sikuwa najua vitu zingine, hata bado hiyo video iko kwa simu. Kijana wangu alisema siku nilikuja tu Nairobi hivi. Siku nilifika tu hivi kesho yake walichukuliwa. Akaanza kuwapiga. Anamwambia enda hivi, wewe enda ukalishe ng'ombe na wewe enda ukautuokotee kuni huko nje. Unajua nilikuwa nimewatrain juu tuko ushago tunaenda na wao watoto wangu nikiokota makuni za kupika wananisaidia. Mama nimebeba hii na mimi nimebeba hii tunacheka. Sasa walikuwa wanajua kidogo hivyo. Tunasaidiana hapo. Hata kwa pressure zingine kanasema nikusaidia kuosha vyombo huko sasa ushago. Sasa kijana wangu anaambia enda ulishe hizi ng'ombe na wewe enda hivi ukakote kuni, wanaingia wana relax. Nikituma pesa ya shopping kijana wangu akasema wanaendanga hiyo shopping yote madhailo anabeba juu kwake kutoka hapo kwetu kwake ni walking distance. Wanaenda wanapikia huko, wananunua mangano, maunga, wanapikia huko. Watoto wanakuja jioni wanapewa githeri, wanaambiwa kuleni hiyo githeri ndio iko. Mtoto wangu anasema si mama ametuma pesa, anapigwa. Mama ametuma pesa, anapigwa kila siku. Hata nikiongea na wao waniambie tu hivi wamechapwa. Alafu niwaambie mimi naona ni funny tu. Alafu huyo bibi brother yangu tulikuwa mabeshte. Hatujawahi kosana. Nguo zangu zote zenye nilienda nazo ushago nilimwachia. Zote nilimwachia. Zote nikamwambia vaa hizi zenye zitakutoshea mpaka slippers kila kitu na kuachia nikaanze zero. Juu hata naenda tu Nairobi. Ninajua nitapata kazi. Nilimwachia nguo zangu zote za vitu za kusoma. Kila kitu nilimwachia. Kwa hivyo mkuu na hatukuwa na issue hadi Sundays. Ananipigia simu, tunataka kwenda church tutumie sadaka. Kwanza tulikuwa tunaitana candles. Sasa kwa Kikamba candles ni my dear nini. Kwa tunaitana hivyo na bibi ya brother yangu. Sijui nini ilikuja ikafanyika, siwezi sema.
Kumbe yeye ni ile ananiongelesha vizuri na furahia, mpaka nawaambia mnaenda church, ndio chukueni hiyo. Simu yangu kumbuke ilikuwa ya kulipia. Kazi yangu ananiambia hata umewatumia pesa yote hujabaki na kitu unaweza lipia simu. Ananilipia simu. Nikienda kazi naambiwa vaa black, vaa hivi, ukuje interview, sina hata pesa ya ananiambia sasa utanunua nguo au utatuma pesa kwanza. Niacha kwanza nitumie watoto, nitatafuta ya kununua hizo nguo za interview. Hivyo. Unaona? Sasa mimi nilikuwa naishi nao vizuri, hatujawahi kosana hata siku moja, hatujawahi. Kijana wangu akasema sister yake alikuwa anashikwa. Kuna siku sister yake ameshikwa, akainuliwa na hiyo mti, akapandishwa juu. Unaona kwa mti, akapandishwa juu na hiyo ya wazee hiyo ya kutembea. Wakampandisha juu, akaanza kuswing hivi. Wamemnyonga. Hadi leo kuna hizo maalama huku za kunyongwa huko. Wamemwekelea hapo, ati mother-in-law anasema, "Hebu mwekelee hapo tuone akianza kukufa tumwachilie anguke." Brother akisema kitu, unajua hii brother alikuwa mkubwa, so anatoroka anaenda kulilia kwa kichaka huko. Anasikia anko amekuja, anakuja usiku. Ati ananiambia alikuwa anapanda juu, anafungua sister yake kwa mti. Anamwambia, "Zineni fungue." Kanapanda juu. Mpaka leo kijana wangu ako traumatized that ukijaribu kama ni kwa ploti mtoto anapigwa, anasimama hivi katikati anazuia huyo mtoto na amjui. "Usimchape, utamuua." Sasa hivyo ndo alikuwa anatetea sister yake ushago. Unaona? Sasa akaambiwa, "Hebu panda hapa juu." Akasema, "Acha nipande juu nifungue sister yangu." Aliachwa hapo 1 hour. Kwa mti amehang. Kijana wangu anaeleza huko polisi. Amehang hivi. Mtoto ameanza kutoa mapovu. Hiyo ndo siku aliniambia ati ni tonsils. Hiyo ndo nilikuja kunotice. Yes, ile ni ile ya kwanza ati niliambiwa mtoto ni tonsils. Kumbe nika connect dots, ni mtoto alikuwa amenyongwa. Haya, wakaona mtoto hajakufa, ni kama walikuwa wanataka kumuua kwa sababu huyo mama alisema, "Na huyu mtoto hata bado ako hapa tu. Umemfungua wa nini?" Kijana wangu akachukuliwa, akapigwa. Mpaka leo atakaki kuona ukishout ama ukiongea sana ama ukipiga mtoto mwingine, atasimama katikati ya mzuie hivi, aseme utamuua kama sister yake vile aliuliwa. Unaona? Sasa hizo vitu zikaanza kuaffect kijana wangu. Akapanda juu aende amfungue, akaanguka chini. Wakachukua ile, unaona zile viatu za ushago zile za kulima. Brother yake bibi ya bro akavaa. Akawa mkanyage kabisa. Huyo mtoto mkanyage kabisa. Tunataka watoke kwa hii sasa hapo kwetu tunaishi, mkanyage kabisa. Wanamkanyaga brother yake anaenda anawaambia, "Tokeni, wacheni kuwa sister yangu, tokeni." Anamtetea, wanampiga. Sasa hizo vitu zote walinificha, unaona? Sasa sister yake analia tu, ma ako wapi ma? Na mtoto hata nioni nimtetee, hawana huruma. Brother yangu kukuja jioni anasema hakuna kitu alikuwa anaona. Yeye alibaki tu anaona watoto wamefunikwa mablanketi mingi. Hajui shida ni nini. Haya. Akaulizwa, "Hiyo ni ya kunyongwa tonsils?" Si tonsils, ilikuwa kunyongwa ndio. "Ni nini ingine unakumbuka?" Akasema, "Hiyo ingine mattress niliwaachia, nilitoka nayo Mombasa kwa sister yangu. Mattress niliwaachia. Walichukua. Bibi ya brother yangu. Unajua nyumba yetu haina mabati, room moja. Moja ndio iko na mabati na nyingine ni na mlango hakuna. Tumeka mashuka. Wakasema, watoto walalie gunia, tuchukue mattress." So walichukua mattress yangu wakaanza kulalia huko ndani. Na watoto wakatandikiwa hapo sitting, ndo nyumba ni room 2 tu. Ndo walikuwa wanalala watoto wangu, wakatandikiwa gunia karibu na moto. Usiku mtoto akijigeuza akaingia kwa ile moto. Akachomeka kichwa, mgongo, miguu, kila mahali akachomeka. Mtoto akaanza kulia, hakuna mtu anashughulika. Brother yake ndo alimshika tu hivi akampakata, akaanza kulia. Akaulizwa, "Wewe ndo ulimshika mpaka brother yako akakuja?" Nikawaita wasikii. Mtoto anachomeka, mtoto amechomeka. Sasa wakaanza ati kumtibu na nini madawa za kienyeji za ushago. Nikamuuliza, "Mbona hujawahi niambia hii kidonda ya mgongo?" Brother yangu akasema, "Haikuwa kubwa hata." Unaona? Hiyo kidodo ukiona mpaka leo ni kubwa hivi, mgongo imechomeka yote. Haya. Hiyo ni ya pili sasa kuchomeka. Walitandikia mtoto magunia, akaingia kwa moto, hawakushughulika. Wakaanza tu kumtesa bado. Siku ya 3 wakasema asubuhi mapema kabisa. Huyo mama akasema, "Huyu mtoto nitamrusha pale kwa ile kaburi ya shosho yake."
na brother yake huyu nani anko yake akirudi tumwambie ameenda kupupu na hajarudi. So mpaka leo sijuangi ni nini juu huyu mtoto ni innocent, ajui kitu, mtoto hajawakosea, alafu wanasema tena watamrusha kwa kaburi ya mam. Brother wangu akirudi waseme ameenda kupupu na hajarudi, hakuna choo, tunapupungu kwa kichaka huko. Sasa anasema ati tutamwambia ameenda kupupu na hajarudi mpaka leo, mpaka saa hii hatujui ameenda wapi. Unaona, brother yake bado anasikia hizo. Akiwaambia nitaambia ngoa anachukuliwa, anapigwa. Yaani alikuwa amepigwa mpaka akachoka. Mpaka leo ako na mark kwa mgongo. Ukimwasha hivi unaziona kila mahali, mwili yote iko na mark zote. Sema yeye alikuwa tu anamshinda kwa sababu ni mkubwa kidogo na ni healthy. Sasa anakimbia, anaenda kujificha kwa jirani. Jirani akiongea anaambia usiwe kanyaga kwa hii boma. Sisi tunahandle hii boma saa hii. Huyo mother-in-law anasema hivyo. Anasema hii boma ni mimi nitahandle, hakuna mtu mwingine anaweza ingilia katikati. Na hata huyu kijana yake, huyu mama tumezika hapa, hata wai achana na huyu msichana wangu hata siku moja. Na yeye akasema hata aende, hakuna mahali anaweza shikwa kwa hii dunia. Yaani polisi nini vitu kama hizo, unaona? Sasa kijana wangu, ako hapo tu ameshtuka tu vitu kama hizo zikifanyika, ajui afanye nini. Tukiongea na simu ananiambia tukujie hivyo, naambia nitakuja. Aya, hiyo ni kuchomeka mgongo, kunyongwa. Siku ya hiyo siku sasa yenye mtoto sasa kabisa pumui, ameumia. Alichukuliwa, walikuwa wamekaa hivi. Brother yake ameketi hapa, ndo anaelezea. Brother yake ameketi hapa na huyo mama ameketi side nyingine. Akasema, "Hebu chukua hiyo sahani, nikuweke ni modhokoi sasa. Nikuwekee modhokoi. Leta hapa, nikuwekee chakula." Akampatia. Sasa akimpea hivi, mtoto akachukua. Si unajua lazima tu chakula nini? Yaani sahani ni nzito na ni mtoto mdogo na lile za chuma za ushago. 4 years that time juu amefikishia 5 years ICU. Sasa ameshika tu sahani hivi ikaanguka. Alichukua mtoto round hivi kwa ukuta nyundo, akamgonga na nyundo, ilikuwa karibu ile hasira ya haraka. Akachukua nyundo akamgonga kwa kichwa, alafu mamake hapo akaanza nini? Acha amemwaga chakula, mpige kabisa. Sasa wakaanza kupiga mtoto wote wawili. Waligonganisha mtoto kwa ukuta, wanamgonga na nyundo, ile hasira. Unaona ile unashika kitu yenye iko karibu tu, wakamgonga kichwa, mtoto akacollapse. Mtoto kucollapse ndio walishtuka. Vile walishtuka brother wangu alikuwa kazi yeye hata hakuwa kwa nyumba. Walikuwa sasa ndo wanapakua ile sapa. Mtoto kushtuka sasa ndo akakimbia huyo bibi yake. Sasa akakimbia kumuita mahali alikuwa kibarua na ni mbali. Alimwendea huko. Akamwambia mtoto ameanguka huko na tujue amefanya nini. Brother wangu mbio akabeba mtoto akakimbia na yeye Elsende yenye kwa karibu ndio wakanipigia. Wakaniambia mtoto wako ako hapa ameanguka na tujue amefanya nini. Sasa tutume pesa tuende mnu. Nikawauliza nitume pesa gani, mimi mwenyewe hata niko hapa ndo nimeingia kazi leo. Hata sina pesa ya kwenda kulipa daycare as we speak. Wakaniambia wewe fanya venye utafanya tu, mtoto wako hapa anakufa. Nitakuelezea tukifika OC. Kazi nangu akachukua simu akaniambia unajua mtoto wako alibaya mpaka wamama kwa soko wanapiga nduru. Hebu harakisha, tuma pesa tuende. Nikamwambia sasa tutafanya nini? Gari motorbike ya brother ya huyo kazini yangu ikapasuka nini taya ya nyuma. Akanipigia simu akaniambia mimi siwezi kusaidia, motorbike imepasuka taya. Mtoto tu arudi akalale aende asubuhi. Sio mtoto ameuma ulimi kabisa, amekauka. Macho yote iko nje ati sasa warudi walale kwa boma sasa. Mtoto wangu alirudishwa na amefungwa tu leso hivi bila nguo, amerudishwa. Kufika huko nyumbani hakuna mtu wa kulala na yeye. Anti huyu anaenda hivi, huyu anti anaenda hivi, huyu kazi ni anaenda hivi, hakuna mtoto akaachwa kwa ile sitting room hata ina mabati peke yake. Brother wangu akasema ndo atalala na huyo mtoto hapo. Hakuna nilimbembeleza hata kazini yangu hata saa hii ataona hii video nilimbembeleza. Nikamwambia nichukulie mtoto kalale na yeye kwa bibi yako. Kwa sababu mtoto wako alimbaya kabisa. Lala na huyo mtoto nitafute pesa muende mwingi asubuhi. Aliniambia hapana wacha tu nimpeleke kalale huko na brother yako. Sijui alikuwa anaogopa nini kukua evidence ama ni nini. Walikataa wote. Hakuna mtu alikubali kulala na huyo mtoto. Brother yake alilala na huyo mtoto ameshikilia hivyo mpaka asubuhi. Mtoto ameuma ulimi na amekauka, amemshikilia hivi, anasema ndo alilala na sister yake. Alafu bibi ya brother yangu na mamake wakalala sasa mahali wanalalanga comfortable, hawashughuliki na mtoto. 6 ndio huyo kazi yangu bibi yake aliamka akaenda kuangalia ati ananipigia tumepata mtoto bado amekauka tu.
Nikamuuliza, mmepata amekauka, lakini hamkuchukua akili mlale na huyo mtoto mkimwangalia usiku mzima. Amelala peke yake na brother yake kwa baridi, tena hiyo nyumba najua vile inakuanga. Hatuko tunalala na amani, baridi mpaka asubuhi, si hakuna mabati mpaka leo. Akaniambia, sasa nimepata mtoto amelala tu hapa na amekauka, tufanye nini? Kitambo tupate fare. Mtoto akaanza kuconverse tena. Tukatafuta fare 1000 ilikuwa imepotea kabisa. Hakuna mtu ananiambia, ushiona spirit of rejection. Hakuna mtu anakusikiza. Kauliza Mungu, nilitoka nyumbani. Na kabla hata nitoke nyumbani nilifast 3 days. Kaambia Mungu, naenda Nairobi kutafutia watoto wangu. Naomba uniongoze, njia zifunguke nipate kazi niwakushie. Nimeteseka sana kuishi kwa watu, kufukuzwa usiku, kutupiwa nguo kutoka 2022 mwezi wa 8 mpaka leo sijaipata amani. Sijaikaje nikasema hii ni nyumba yangu. Sijawahi, nimeishi tu kuhostiwa. 2022 mwezi wa 8 mpaka leo nimeishi tu kuhostiwa na marafiki, kupewa nguo. Hata hii nimevaa, unaona nimestitch hapa. Nilipewa na rafiki yangu anaitwa Mwenda after nimefika Nairobi nienda interview. Nimeishi tu kuzunguka tu Nairobi tu, kuhostiwa na huyu, leo niko hapa, leo niko hapa, kesho niko pale. But kwa barabara mtu anafikiria niko tu sawa, maisha yangu iko sawa. Ananiambia na hata ukai stress, unaona? Hata ukondi nini. Niko tu hivyo. Lakini kichwa changu ilikuwa imejaa depression, but najikaza juu ya watoto. Unaona? Sasa venye tulikosa fare ya Mwingi, tukaanza tena kuchanga round. Tafadhali nitumie patch, mwingine nitumie tu, so please nifanyie hivi. Napiga hadi picha. Na watumia picha, nawaambia tutumie fare tuende. Mtoto wangu ako Mwingi amekwama, ako Ushago amekwama, anafaa kuje Mwingi ndio mimi niende Mwingi. Nitafanya nini? Ndio tulipata fare, mtoto Mungu akafungua njia tu, wakakubaliwa. Sasa aunti yangu ndo akajitoa. Unajua vile aunti yangu alifanya? Sister ya mom akajitoa, akasema mimi nitaenda na huyo mtoto mpaka Mwingi. Kumbe alikuwa anatumia njia hiyo kukuja kukaa kwa kijana yake. Si eti alikuwa analeta mtoto Nairobi. Juu hata ndo alikuja akasupport kijana yake kunitoa kwa nyumba yake usiku. Na niko na mtoto wa ICU. Sasa bila alifika Mwingi nikampata hapo, nikamuuliza, auntie, yote kitendeka mlikuwa nyumbani mko sawa? Niliwauliza nyinyi wote, mniachiwa na watoto nirudi hustle, mkanichekelea, mkaniambia hapana, mimi niko busy shughulika na watoto wako. Nilikuwa ninaomba chakula Ushago mnaninyima, lakini leo hii uko na mtoto OC, ati sasa unaleta mtoto Nairobi Kenyatta. Mbona ulikataa kuachwa na yeye na una mtoto unalea? Watoto wako wote last born anafanya kazi. Uko kwa nyumba tu peke yako hivi, lakini hukukubali kuniachua na mtoto. But leo unambeba ati unaenda na yeye Kenyatta, uniletee mtoto akiwa alimaututi. Akaniambia, hizo si stories za kupiga saa, tuongeze story mtoto akipona. Nikamwambia tu ni sawa. Ile nilifika Mwingi ati amenishikia mtoto hivi, ati sasa caring. Nikanyamaza tu. Tukakuja Mwingi, mtoto akaletwa Kenyatta. Sasa hiyo statement ya kijana wangu ndio iliandikwa mrefu kabisa. Vile waliteswa, kuchomwa, kunyongwa, kila kitu mpaka mtoto akakuja kuumia hivyo aliandikisha. Na iko support statement yake iko tu hapo. Hata kabla niongee Kenyatta hivi nitoe mdomo wangu niseme alipigwa, daktari wote walikuwa wanasema hii ni battered child, serious physical assault, na ika lead to brain damage. Mtoto ni blind. Mtoto haizi ongea, haizi pumua peke yake, anatumia tracheostomy. Hiyo tracheostomy sasa ukiziba tu hivi anaacha kupumua. Ukiachilia anaanza kupumua tena. Mtoto alikuwa very normal. Unaona? Sasa tulikaa ICU 1 month, 2 months. Hizo months zote zenye mtoto wako ICU. Sengine nalala huko kwa ward, nalala 3C. Nalala huko, naamka saa 3 kwenda kuchungulia mtoto wa ICU, naamka saa kijana wangu sasa na huyu wako na huyo aunti yangu pale. Sasa ashakubali huku Githurai. Ashakubali kae na watoto nishughulikie mwenye ako wapi? Mwenye ako OC. Day 1, day 2, 1 month hivyo, nakuja asubuhi naenda jioni. Sengine fei inapotea na kaa OC 1 week. Unaona, naenda nyumbani hivyo. Na nachungulia mtoto saa 3, saa 6, saa 9, saa 12 asubuhi. Tunashinda tena nikiitwa kama kuna kitu emergency, Mary unaweza kuja ward 4 kwa ICU, naenda. Mtoto bado ako kwa ventilator, ako kwa oxygen hivyo. Watoto wengine wanatolewa wangu wanabaki tu hapo.
So siku alifunguliwa bandage, mtoto nikapata kichwa imefura hivi. Sasa hii akona kama vichwa mbili. Mali alifanywa operation hapa, maji ya brain sijui hata sielewi hiyo ni nini. Amefura hivi, kitu imefura hivi. Uliona kwa picha. Amefura hivi. Kitu imefura kabisa, ukishika hivi inabondeka bondeka. Sasa ndio ili affect macho na kila kitu ya mwili yake, kama kalikuwa tu in coma hivi, ni kama kako paralyzed, ni kama stroke. Mimi hata sielewi mtoto alikuwa situation gani ya ICU, sielewi. Kalikuwa tu hapo, hakuna improvement, ni kuangaliwa tu, tunaangalia mtoto. Na they tried their best kabisa, walikuwa very caring madaktari, walikuwa tu hata wanani encourage hivyo. Na nakwambia hiyo hosi, nakwambia hata madaktari sasa wanashangaa nikipata wageni. Hakuna mtu hata mmoja hivi ashaikuja usiku kunionea mtoto wa nyumbani. Hata brother yako. Hata huyo brother yangu tangu aende nyumbani alienda kuchukua bibi yake wakatoroka wakaenda Kitui. Hajawahi. Hata kazini yangu mwenye ako Githurai hajawahi ona huyo mtoto na macho mpaka leo. Aunti yangu tangu ambie kijana yake amechoka, alikuwa amekuja Nairobi starehe kwa kijana yake. Yes, he made nichukue watoto wangu nijipange. Hajawahi ona huyo mtoto. Sasa ndio nilitoka hosi na tunaenda kupumzisha akili yangu juu nimekuwa na stress, nimechoka. Na mtoto wangu si yako hapo na huyu. Nilifika tu nyumbani hivi. Kwa nyumba wamekaa hivi sitting. Ni single, so tumeketi tu. Nikasikia kazini yangu amesema, nasema 24 hours zikiisha hii nyumba nisipate mtu. Yaani nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mimi hata nimechoka. Bibi yangu ako na mimba, unajua tu binadamu like anafika mahali tu anachoka. It's allowed. Mimi nikamuelewa tu. Nikapigia sister yangu nikamwambia unajua kazi ni amekuzua, amesema sasa yeye amechoka. Mamake sasa pia amechoka pia, ananifulia nguo, anafulia watoto nguo, yeye si maid. So nijipange tu. Nikajiuliza nitaenda wapi? ICU gani nitaenda na watoto, hosi gani? Sasa nitahamia hosi ama nitafanya nini? Nikapigia best yangu wa kwanza, mabrother zangu wako kwa nyumba. Nikapigia mwingine, kazini yangu wako kwa nyumba. Nikapigia mwingine, nikachanganyikiwa. So kuna huu pastor, kazi yake ndio ilikuwa inaanza. Nilichukua watoto wangu na nguo zangu zote, hata zingine bado ziko kwa kazini yangu mpaka leo. Niliwabeba mgongo, nikashika Ray kwa mkono na tukatoka. Nilienda kwa huyo pastor, nikamwambia nimefika, nipeleke mahali utanipeleka. Akaniuliza ni nini mbaya? Nikamwambia kazini yangu amenitoa. Mtoto wako ICU na nahitajika huko ni sign karatasi arudi tena theater. Nitaanzia wapi na siwezi fanya kazi sasa, labda vibarua. Pastor aliniambia ningekuhost, lakini my husband ndio shida. Mimi nitakupeleka kanisani ukae hapo for the time being. Watoto wakifanya nini? Akitoka ICU. Tulilala kwake 2 days. Akanibeba na watoto wangu wote tukaenda kanisani. Kanisani kuna hii store. Kuna store, kuna mama anaishi hapo pia, ni single mom. Alipewa hiyo nyumba tu survive. Anafanya vibarua na watoto wake wanawachanga hapo tu. Nikaambiwa utaishi hapa na huyu mama, mnamkae mkimsikizane tu juu hii nyumba inalipwa na kanisa. Na hata si nyumba, ni unaona vile hiko, I wish ningeipiga picha. Ni store ya church ya kuweka keyboard, mamitungi, manini. So ndani iko na hizi watu wenye wako kwa ghorofa, sewage yao, shimo yao ya sewage ya choo iko ndani ya hiyo nyumba. Alafu pia iko na mabati chini na juu ni boxes. Chini ni mabati, juu ni boxes. Sasa akaniambia mtakuwa mnaishi hapo na huyu mama, msurvive. Kupika ni kuni, tukipata makaa tunanunua. So mtaishi hapo tu mkiwa wawili, nyumba bora iko na maji, na kuna maji yenye hizi plot zingine tunatumia hiyo maji yao. Mimi nikatulia na nika accept juu nitaenda wapi, heri hapo kuliko kulala kwa barabara. Tulikuwa tunalala hapo na huyo mama. Tunakaa, pastor anakuja asubuhi anatuletea breakfast. Sengine anatuletea lunch. Kwa mama wachache mtu anakuja na unga, mwingine anakuja na sukari anatuletea. Wakiwa na vibarua wananiitia, naenda na wafulia wa mama wa hiyo kanisa. Ni kanisa hata haijafikisha watu 40 ndio inaanza. Wananipigia simu, wananiambia kuja unifulie leo. Naenda tu na mtoto wangu wote, naenda na wafulia, naenda napata fare. Sengine sina fare kabisa, namaliza hata 2 days sijaenda usiku ona precious. Nimepatiwa kibarua sijapata. Pasa ananiambia leo ndakulipia fare. Kimbia uende uone mtoto, ananitumia fare 100 na kimbia. Ya kurudi sina, ananitumia tena narudi.
Unaona, nimekaa hapo kanisani hivyo, tumesurvive hivyo. Pastor ndiye ananilipia fare, naenda narudi. Food ni yeye. Yaani ujue alikuwa amenisupport yani kadri ya uwezo wake mahali tu anaweza. Na ni mama, anaitwa Bridget. Akanisupport kabisa vile yeye anaweza tu. Fare ananilipia, narudi, ananiitia mpaka kibarua, saa ingine tunachelewa tunalala kwake. Huyu mama nilikuwa naishi naye akaanza kuambiwa na watu kwa sijui ni kuambiwa, unajua tu wa mama tu. Akasema mimi nimeletewa mtu hapa naishi na yeye, masufuria ni zangu, kitanda ni yangu, kila kitu ni yangu kwa hii nyumba. Si hata yeye angekuja na zake. Akaulizwa na pasa, na huyo unaona situation yake, hata akikuja kupata huyo mtoto mgonjwa alikuwa ana hata kijiko, ndo alikuwa anataka kujipanga, unataka afanye nini? Unajua mama alikuwa tu anaongea vibaya, anasema hata vile atanitoa kwa hiyo nyumba, ananiambia vitu mbaya, unaona, ananitraumatizia watoto zaidi. Mimi nikachukua vitu zangu usiku nikaenda kulala church. Nikapigia pasa nikamwambia, hebu niambie funguo ya church iko wapi? Nitalala church nikijua mahali nitaenda. Sasa hiyo bado mtoto ako ICU, hajatoka ICU bado. Na hata niko na wiki sijamuona, sina fare, sipati kibarua. By the way nilikuwa nashindwa ni nini? Juu hata kibarua upati, hakuna, na siwezi fanya kazi ya mwezi juu niko Kenyatta daily in day out. Hakuna gari ya Kenyatta inijui kwa hiyo barabara. Alafu sasa nikapigia pasa nikamwambia, hebu niambie funguo za church ziko wapi nilale church. Nilichukua funguo za church nikaingia, tusilale kwa baridi kwani kuna nini? Nikamuelezea vile mama anasema hataki kukaa na mtu mwingine hapo, yeye alikuwa amezoea kukaa peke yake. Unaona? So akaniambia, si mimi kanisa ndio nimempea nyumba, kwa nini anakufukuza tena? Nikamwambia mimi sijui, lakini niko na mtoto usisi siwezi bishana na yeye. Wacha tu nilale kwa kanisa, nitakuelezea asubuhi. Mimi nikaingia church nikatandika maleso za hasha hapo chini, watoto wangu tukalala, huyu na huyo kijana tukalala. Vile tulilala hata nilipiga picha. Yaani ushaipiga kitu ya memories tu. Nikasema kama siku moja tu ndajiona tu na maisha mzuri ni sawa. Kama sitawahi basi nita give up, ni maisha gani tena? Nililala kanisani hata sikupata usingizi, mbu baridi nini. Asubuhi 6 nikaamka nikienda kutafuta vile nitapata mahali naweza lala hiyo siku sasa. Nilishika watoto wangu mkono na nikaacha manguo hapo na tukaenda kwa barabara tu tukitembea reli yote hiyo tukizunguka tu. Maybe kuna stranger ama mtu ataniambia unaenda wapi, kitu kama hiyo. Nilienda kwa mama mwingine ako na mimba wa church, nikamuelezea, nikamwambia unajua vile unaniona hapo nimelala church. Na sijui leo nitalala wapi. Precious niko na 3 days sijamuona, sina fare. Akaniambia mimi bwanangu ndiye shida ningekuhost, lakini kuna singoma mwingine ako hapa chini kwa ploti anauza mboga. Twende niongee na yeye kuhost. Mtoto akitoka ICU mtajua vile mtajipanga. Si akaenda akaongea na huyo mama mboga. Mama mboga akasema sina shida hata kama sikujui, lakini situation yako iko touching, ngoja ukae kwangu. Nguo zangu zote nikasaidiwa kubeba na huyo mama, tukaleta kwake, tukakuwa tunaishi hapo na kijana yangu. Na aka sasa. Alafu akanisaidia fare nikakimbia nikaenda kuona Precious. Kufika ICU ndo waliniambia, sasa Precious tunaweza mtoa ICU anytime. Tunataka kuja na family member. Tuko na ile inaitwa family nini? Tunafaa mkae kama family tuwaambie venye tunataka kuambia kabla tutoe mtoto kwa ICU. Nikaenda nikawaambia, mimi mnaniambia mambo ya family member, hata mshiniona na mgeni kwa hiyo OC, ati ananipigia simu mama anakuja kuniona, nimestruggle peke yangu na pressures wangu, hakuna mtu anakuja kuniona. Ni rafiki tu yeye mwenda alikuwa anakuja akitoka job ananichungulia, anakimbia anaenda na pasta. Basi sasa family member ni mgani? Nikamwambia niambieni tu kenye mtaniambia, mimi nitasurvive nayo, nitakubali. Nikaitwa na madaktari, hata kulikuwa na daktari mzungu. Kuna huyu operation, kwa hiyo tracheostomy, wote wakaniita meeting. Wakaniambia, Mary, tunaona situation yako vile iko. Sasa huyu mtoto wako unajua hawezi hata jisaidia tena kwa hii maisha. Sasa amekuwa kama wanaogopa kuniambia, lakini waliniambia kama special kid, your brain iko damaged. Unaona? Brain ya mtoto wako iko damaged na hatuoni kama anaweza kuwa mtoto wa kukusaidia mahali. Atakuwa tu wataishi kulala tu kwa kitanda, utamfeed, utamfanyia kila kitu. Na huyu mwingine uko na yeye bado anakuhitaji. Huyu mkubwa unamhitaji. Ukienda na Precious home, utaenda ukae kwa nyumba. Hakuna mahali utafanya kazi. Atakufunga kwa hiyo nyumba. Ni maid mgani sasa mwenye atawezana na huyu mtoto? Ni wewe tu mama. Sasa another thing, Precious ako unable to breathe peke yake. Tumemtoa kwa ventilator mara kama 6. Tunamobilize, mtoto anaanza kuconverse.
tume try our best, tunakurelease tu udecide venye utafanya na mtoto. Tukupee uende na yeye ward ama tumtoe kwa ventilator. Akisurvive ni Mungu. Kama hakata survive, let her go in peace. Hiyo ndio maneno niliambiwa na daktari Yosi. Anawaangania ukani encourage, wakaniambia we've tried our best, lakini mtoto wako hatuoni kitu imefanyika kwa kichwa, irreversible kabisa. So, lakini tunakurumia juu uko nao, wengine tunataka uende utafute maisha. You have your own life. But sasa mtoto ndio huyu. We've tried our best. Tumeona situation yako, saa nyingine hatukuoni 2-3 days juu ya fare. Will you manage kwenda na huyu mtoto home na hizi machines zote uta afford? Nikawaambia nipeni time niende nifikirie. Nikifikiria nitakuja kuwajibu kesho. Wakaniambia ni sawa. Enda ufikirie. Ask friends, ask pastor pia ku encourage. Niliuliza watu wengi, niliuliza watu kanisani, nikauliza pastor, nikauliza rafiki yangu Mwende, niliuliza watu kadhaa. Waliuliza mnaona nifanye nini na mtoto wangu? Nikauliza sister yangu. Juu mtoto sahi ako disabled, ni kama tu ako ka special kid fulani hivi tu, akajielewi bado. Na bado hiyo alikuwa afungue hata macho aoni. Ni juzi tu ndo ametolewa ICU, juzi tu. Sasa wakaniambia hebu decide. Aliniambia unajua mipango ya Mungu huwezi jua. Unaweza sema huyu mtoto tumweke tracheostomy, a survive ama tumtoe apumzike. Mimi nikawaambia nipeeni muda niende nifikirie nitawajibu. Nilitoka hapo na courage nyingine nikaenda nikawaambia the next day, nikawaambia huyu mtoto hata msijaribu kumtoa kwa ventilator. Nitasign tracheostomy. Waliza you sure? Yes. Juu options zilikuwa 2, tracheostomy ama mtoto tumwache apumzike. Nikawaambia let's try tracheostomy. Hata na mashida zangu zote hizi sita release mtoto wangu aende nikiona. Nikawaambia wacha niende nikuje ni sign. Nilienda home, fare ikapotea for 3 days, sijarudi Kenyatta tena. Na ninangangana tu kwa hiyo nyumba tu. Ninangangana sina fare. Nasema nafaa nirudishe results niseme vile mtoto nafaa nini? Nafaa ni sign aende tracheostomy. Wajua walikuwa wamesema mtoto amekaa sana ICU, ventilator imeanza kumuaffect na wameona ere tu wamwache tu kwa sasa wamejaribu their best na ni ukweli they tried. Sasa mimi nikakosa fare for 3 days. Ile siku nilipata fare na bado kibarua sipati. Ile siku nilipata fare nilienda kufulia pasta wangu, alinilipanga 800 na nikaenda OC nikakimbia. Kufika OC, alafu sengine mimi ni yule mtu sitasumbua sana, ati juu pasta wangu ananisaidia nishinde kila saa namsumbua. Sengine hata nilikuwa nakosa fare totally na ninashinda. Jana kesho ndo ananiuliza, mbona huku niambia? Ungeniambia tu ningekutafutia 100 haiwezi potea. Yaani alikuwa tu ametumwa na Mungu tuseme hivyo. Sasa mimi nikaenda OC nikawaambia nimekuja kusign na niko na courage na niko na nguvu na niko sure nina sign nini. Are you sure? Yes, nikasign. Sasa wakaniambia sasa henda nyumbani tutakuita tukwambie sasa siku yenye tunaenda wapi. Tunaenda theater sasa hapasuliwa yake tracheostomy. Apumue nayo because haizi pumua peke yake saa hii, mapavu imeaffectiwa. Kakona tu hiyo pneumonia nini vitu kama hizo. Kamwambia ni sawa. Unajua nilienda nikakaa 3 days nikarudi. Wakaniambia ile sign ulisign ime-expire. Juu hujakuja for 3 days of which sikupenda kwangu. Ni hiyo tu mashida ya fare, hata huko food ni shida. Zingine hata naenda OC njaa hivyo. Sasa nikufika wakaniuliza tunataka urudie tena kusign. Ni kama walikuwa wanafikiri siko sure. Unaona? Ni am I ready kusurvive hivyo na huyu mtoto paka ile siku Mungu ataamua vile ataamua juu kila kitu ni ya Mungu. Nikamwambia ndio nimekuja tena nitasign tena, wakanipea. Wakanisainisha alafu wakasema basi hizo ni sign 2 which means uko sure. So tutapeleka mtoto tracheostomy. Na unajua tukitoa mtoto kwa machine hatutamrudisha tena. Nikamwambia ni sawa. Mimi nilitoka nikangojea siku sasa ya mtoto kwenda theater of which nilienda tena kikaumana tena huko nikakuja after 4 days hivyo. Wakaniambia tushatoa mtoto theater tayari, alienda na madaktari. Kwa kuna siku alinipigia asubuhi sana, Mary tunaenda theater, uko wapi? Niko kwa nyumba. Tukupe dakika ngapi? 30 minutes. Sasa yote sina shilingi, sijakula hata usiku. Sasa uko wapi? Nipeni 30 minutes. Sikuenda hata hiyo siku, nilinyamaza tu nikajua acha tu ninyamaze. Sasa daktari akaniambia tushampelekanga, ako sawa, ako kwa ward.
unaweza enda una mtoto kwa ward sasa. Tuko kwa ule mama jirani, ule mama mboga. Nikamwambia sasa mtoto wangu ameadmitiwa ward, nitafanya nini? Akaniambia unajua sasa wewe tu acha mtoto tuone vile kutaenda, kitambo tuone bwana yule. Unajua wanaishi ploti moja, kuna mwenye ako juu, mwenye ako na mimba, huyu wa chini ni mama mboga mwenye tulikuwa tunalala kwake, lakini kukula tunakula kwa ule mwenye ako na mimba. Nikamuelezea, nikamwambia wote wawili, nikawaita, nikamwambia mtoto ameadmitiwa na saa hii ni 3 days tangu admitiwe. Wapi sasa? Kwa ward. Nitafanya aje na nitaenda aje fair? Kesi ujue bado kule walishikwa bond, wakatoa title deed, wakaachiliwa. Unaona, wako nje tu, wako free. Nani na nani walishikwa Mary? Mama na mtoto. Okay. Yes, wote wawili. Bro akatoroka akajificha. Wakasema huyo ni kesi ikianza watamtafuta tu. Yes, walikuwa sana wanataka huyo mama na mtoto. Sasa si huyu mama mboga akaniambia, "Hacha kijana wako hapa kwangu, nguo zako acha hapa, zingine acha juu. Kijana wako mahali atalala tutakwambia kama ni kwa huyo juu ama ni kwangu chini. Wewe tutakwambia, wewe enda OC." Pigia pasta fare nini, akanitumia na nikaenda OC. Nilifika OC nimebeba manguo zangu na mtoto huyu sasa Hawi last born. Nikamwambia nilifika saa 4 usiku. Nikamwambia ndio nimefika. Wanaza Mary 3 days tangu mtoto alale ward. Hata tulikuwa tunashindwa mtoto wako wapi? Hata wamama kwa ward wanashindwa. Mama huyu mtoto ni nani? Anapupu, mtoto anataka kuchanjiwa diaper. Nashukuru Mungu madaktari walinilipata, wanamshughulikia, wanamfeed, wanamtoa diaper. Wakiona tena usiku imefika sikuji, wanamshughulikia. Nawashukuru sana. Sasa vile nilifika na hizo bag zangu nimebeba mtoto, wakanioji, kwani ni nini mbaya umekuja na mtoto, nini protocols nini tunafaa, hatualau bed mbili, hatualau mtoto mwenye si mgonjwa huku, utafanya aje? Nikamwambia basi sina mtu naweza acha huyu mtoto mdogo, maana hata mwenye niko naye mali nimeacha ni kwa jirani, na ameniambia ni time ataenda ushago, na ni mama mboga na ni single mom, but yeye alikubali kuachwa na yeye. Wakaniambia basi ingia, basi wewe tutakuruhusu, hatuna otherwise, tunakuhurumia na tunaona situation yako. Niliingia ward, nikaona pressures, nikalia, nikachoka. Mtoto hata afadhali wakati alikuwa ICU. Sasa hapo ndio anakaa mtoto hata ako worse. Nilikaangalia hivi watoto kangu sasa, kumbe ni venye sikuwa karibu. Daktari unajua wanamkea, ndio, lakini akafeel ile sasa presence ya mama, akafeel kwa alone. Hiyo siku nilifika tu hivi nikapiga tu maduru zangu huko, nikachoka, alafu sasa nikajipea nguvu, nikachukua pressures wangu, nikaosha, nikapanguza kila mahali, struggle na yeye usiku mzima, struggle bado na Hawi, bado kijana wangu ananipigia simu kwa nyumba nitumie 50 nikule. Namuuliza baba niko OC nitatoa wapi? Nikipata nitakutumia. Nashindwa kwani hakuli. Mimi nikasema tu ni sawa, sita complain, bora ako safe mahali yako. Sasa kesho yake daktari wakaanza kunizoea sasa, huyu ni mama Precious, akona mtoto ndio, akona mtoto mwingine ndio, hivyo. Sasa kijana wangu unajua ni kijana na plus ni mtoto wako eje kusumbua, hizi tulia kwa hapa Precious anafaa feed, anafaa oge, ni mimi tu nafaa, na singine nambeba tu na mgongo na muosha na yeye tu nikilia tu. Yaani vitu memories zinanikujia kwa akili ni tukienda kutafuta kuni na mtoto wangu, tukiteseka ushago na mtoto wangu. Yaani kuteseka, nimeteseka na huyu Precious. Nimezungusha hadi uji Garissa town, wananijua wote. Nikiishi kwa aunti yangu. Nimeteseka na huyu mtoto. Yaani na alafu nakuja kuimagine ako hii situation tu juu ya bado kuteseka yangu, ndio ilifanya nimuache, si kitu kingine. Nikihope mambo itakuwa sawa, watu wangu waishi vizuri. Of which walikuwa wanaishi vizuri tu. Maisha ikakuja tu ikarudi zero tena. Unaona? So nikaimagine vile nimeteseka na huyu mtoto. Sasa hii mtoto wangu sasa haizi niita mama, haizi niona, haizi keti, haizi fanya hivi. Pressures hawezi hata inua mkono hivi. Anioni, ana feel tu niko hapo, anaanza kulia. Analia, anafanya but haizi toa sauti. Kama kwa hapo tu. Sasa ile time namuosha, hizo memories zinanikujia zote, najipata tu ninalia. Namuosha tu ninalia. Nina imagine akiniambia, "Mani kuoshe hii kikombe." Mani ananiletea maji. Wakati nilikuwa mgonjwa anemia, mtoto wangu hata simuoni, pia mimi nilipotezanga macho. Mimi sijaiona kitu kama hiyo. Yaani macho inapotea for 2 days.
uko hivi blind kabisa, ati niambiwa ni anemia, sina damu, unaona. So mtoto wangu vile alikuwa tu caring na mimi hapo, ma nikupe nini? Hizo memories zikinikujia sasa siwezi muita aitike. Kana niangalia hakanioni kako tu hivi, ni kama kako in pain. Ulikuwa wapi mam? Ulikuwa wapi? Unaona? Nikiteseka hivi ulikuwa wapi? Hata ungenitetea. Of which mtoto wako right, lakini sasa hakujua hizi elewa situation yenye ilikuwa. So hakuna pain mbaya kama mtoto kukuuliza kwa nini hatujakula, unamdanganya, duka zimefungwa. Na si eti ni food hakuna, tuko ushago sasa. Tuko kwa giza hivi, hata hatuna mbao ya kulipa Sun King. Tuko kwa giza. Tuko kwa giza hivi. So memories nilikasirika, nikamwacha nikuje Nairobi nitafute kazi, ndo ningaacha watoto. Tuko hapo tu sitting kwa huyo anko yangu, na amenipea hata notice. Ananiambia bibi yangu anarudi ushago na watoto wake, sasa wewe jipange. Enda pale kwenu mkae hapo, nitawapea mabati. Mabati yenyewe hata hajaitupea mpaka leo. Ananiambia, mtoto ananiambia, leo kwani hatukuli? Namwambia, unapita hivi kwa giza, sina 20 bob ya kulipa Sun King, sina simu ni ya kulipia. Napita hivi kwa giza, naingia tu kwa room, tunaambia tulaleni. Duka zimefungwa, tutanunua chakula asubuhi, tunalala. Asubuhi tena niko na ulcers, zinaenda nikitembea na magoti juu ya stress. Nimebeba hawi na mgongo. Nimeshika pressures, nimeshika Ray. Tunatembea hivi kwa mto hivi, tunavuka mto tuende tukakule kwa jirani na ni mbali. Nikamuelezea shida zangu, anisikize, anigawie hata mahindi. Na hivi na magoti juu ya ulcers zinauma. Naenda na keti chini kwa barabara hivi, ulcers zinaenda zinatulia. Alafu tena naamka tena nawaambia tuendelee na safari. Kiguu na njia. Mpaka huko walikuwa wananiita, ndo huyo na group yake. Group sasa ni watoto, so unajua ushago tu. Ndo huyo na group yake ni ma-aunties tu. Napembea na magoti juu ya ulcers. Mpaka niko karibu hata kuhara damu juu ya ulcers ziko juu. Napita hivi, watoto wangu wananisimamisha kwa barabara. Mama, si upumzike hapa kidogo tuendelee na safari. Juu kwetu ni mbali. Kwenda mahali ni mbali, una hata pesa ya bike. Na nataka kuenda kutafuta mtu at least huko Shagua nielewe. So hizo hasira zote nimeteseka na huyu mtoto hivyo, akiona mama tumeteseka, one day tutawin. Juu mimi najijua nini, huyu mtoto mdogo alikuwa amenishika ushago. Hadi sasa nimekuja kubahatisha live imekuwa worse sasa. Mtoto wangu tena ndo huyo disabled, ajielewi. Hata leo hii nifanikiwe nisaidike aje, haita make sense kwa maisha yangu. Juu sasa mtoto wangu ni special kid sahi, hata enjoy anything. Hata siku moja hivi nikuje nipate kazi nzuri, niishi maisha nzuri. Kwangu haitakuwa ina make sense. Hata hapo sina mwangalia tu, namwambia hata heri upone tu turudi ushago tulale hiyo njaa kuliko ukue hii stage yenye uko sahi na bado tunateseka, hakuna kitu. Bado hata nikitoka hapa na wewe sijui nitaenda na wewe wapi, sijui. Heri tu upone turudi ushago. Na muongelesha kila siku, na muongelesha, namwambia Precious amkadi nitengeneza kitu ya mkono imeandikwa Precious. Nimetengeneza shati pia imeandikwa Precious. Nazivaa, namshika mkono, tunaomba, namwambia mama amka. Unafaa uamke, au watu watashikwa wenye walikutesa. Amka tu, juu hata sahi uko hapa na tujui tutaenda wapi. Wewe amka tuende ushago hapo mahali tu tulikuwa tunaishi, tuishi hapo lakini ukue sawa. Na muongelesha hivyo mtoto hata haezi blink, yuko tu, sengine macho inakwama tu for 2 hours hata akamove. Unaona, kijana wangu kila siku anasema ni kama simpendi juu namrusha kila mahali. Leo kwa jirani huyu, kesho kwa jirani huyu, hakuna mahali stable tunaweza ishi hivi niseme hapa ni kwangu, chukua kikombe weka maji baba, hakuna. Nimeishi tu kumrusha, anasema hata bado hata ni kama simpendi juu maisha si stable. Sikumbuke ni lini nilikaa hivi nikasema niko kwa nyumba yangu hata kama ni ya mabati kutoka 2022. No, nimeishi tu kuhosiwa na watu mpaka nikaenda ushago. Ushago wenyewe nikaenda kurushwa na relatives left right center, ndo Nairobi ndo hii kukuja kuhustle, ndio mambo ikakuwa worse kabisa. Ndo mimi huyu mpaka leo hii tuko Kenyatta tunaendelea tu kuona vile maisha itaenda. Najikaza. Ni mara ngapi nimejaribu suicide? Siwezi hesabu. Nijimaliza, si eti niende niache watoto, tuende tu na wao. Ni mara ngapi imefail? Mara mingi sana. Hata hiyo ushago mara mingi sana. Nikiwa tu hapo kwa hiyo boma mara mingi sana siwezi hesabu. Ina fail, tunawaangalia tu hivi na wahurumia watoto juu utaanza aje sasa. Najipea tu nguvu, naambia Mungu nipee nguvu sasa, nimechoka. Nikihesabu hiyo maka nimeteseka ni mingi na sioni hata light.
sioni vitu zina get worse. Ati nimekuja Nairobi kuhustle, Mungu niendee watoto wangu to survive hata kama ni nyumba ya mabati. Mtoto ndio huyo ako Kenyatta, siwezi fanya kazi sasa, nimefungika Kenyatta. Anytime nitakuwa discharged, nitaenda wapi? Maswali nimekuwa nikiuliza Mungu kwa ward, nitaenda wapi? Nitaenda wapi na huyu mtoto? Nita-afford aje pampers, hizo diaper zote, machine ya kusanction, nita-afford aje tracheostomy clinic yake, nita-afford aje kurudi na yeye kwenda na yeye home. Ray anafaa ingie shule, huyu mtoto tangu tamtu hajasoma. Nita-afford aje Ray kwenda shule? Hizo maswali zikinikujia tu natamani tu niishe, nipumzike hata. Juu hata kuna vitu zingine zinakuwa ni worse. Juu hakuna mtu anakuelewa, ni kama uko na spirit of rejection. Hakuna mtu anataka kukusaidia, ni wewe upambane. Na hata akiwa leo atakusaidia, kesho kitu inamshika na anachoka tu. Hivyo na hivyo ndo maisha imekuwa hadi saa hii. Sasa ndo nikuja sasa kufika mwisho, ndio kijana wangu kila siku ananipigia, ati anafaa aende Mombasa kwa sister yangu. Sina fare. Sister yangu mwenyewe hana fare. Bwanake amekataa, amesema hapana. Ukikuyu mtoto akikuja hapa, wewe na watoto wako nje. Jo alimuona mtoto. Anasema mother-in-law atakataa. Ndio sasa yani zile tu mambo za bomba anasema atakataa. So sister yangu ananiambia, Mary, mimi sina shida na kuelewa kama dadangu. Natamani sana huyo mtoto akuje hapa. Hata ningejua vile wao watoto wanateseka ushago ningewachukua, lakini hakuna mtu alikuwa anajua. Mimi sasa sina fare, bwanangu ananilenga hivi. Nitatoa fare wapi? Ningekuwa nishakujia mtoto kitambo. Si mama mwingine wa kanisani huko akaorganize akasema, bwanangu anafanya na neno sako. Wacha akuje nini achukue huyo mtoto wako amlete kwangu, sister yako amchukue asubuhi. Nikaendea mtoto. Huyo mtoto kumwendea nilikuwa nimepigiwa simu kama 3 za warning. Kama utakujia mtoto, bwanangu amesema hakienda kuacha mtoto hapa. Hata labda huko Kenyatta unatudanganya. Nikamuonesha mpaka picha nikifeed Precious nikimuosha. Ananiambia, unajua bwanangu anasema hawa ni kama wale wa mama wanachanga mtu watoto wanatoroka. Nikamwambia, imagine niko Kenyatta, I swear niko Kenyatta, na ninakuja kukuonesha video. Uone niko Kenyatta, uache kuona mtoto ati nilikuacha nikaenda kabisa. Hata mimi ningewish sana nikuje nikae na huyo mtoto Kenyatta, lakini walikataa, walinikubalishia mmoja. Sasa ananipigia simu kila siku, Mary ikifika 6 tafadhali kujia mtoto wako. Mimi sitaki kupoteza ndoa yangu. Bwanangu anakuja hapa na akipata mtoto hapa ni shida. Sindo sasa nilitoka nikaendea mtoto, nikaomba madaktari 2 hours niendee mtoto mwenye sijui nitapeleka wapi. Kufika town napigia huyu dereva wa neno sako, uko wapi? Nimepelekwa route za Kisumu na hata sirudi Nairobi hii wiki. Nilishafika town na mtoto na ilikuwa lift. Sina hata fare ya kurudi Kenyatta sasa saa hiyo. Best yangu nimefika huko nimeniambia mtoto wako ndo huyo anakaa samaki. Unajua samaki? Si samaki tu, yani scales kama aongi, sijui. Nikasema tu bora ako hai, hata kama amepitia nini hapa, hata kama amerushwa aje, simtaki huyu aende huko. Mamake ni kama yuko Kenyatta. Unajua nilionyesha huyo mama hizo video nikiosha Precious mpaka akalia. Alikuwa amini niko Kenyatta kabisa. Sasa mimi nikachukua mtoto, nikawaambia goodbye, thank you so much, Mungu awabariki. Nikashukuru papi ya mama wa mboga hapo chini, hataki hata stories zangu. Hata sijui amekasirika juu ya nini. Nikawaonesha picha, nikamwambia nimekuwa Kenyatta, imagine. Mimi sijakuwa ati nimeenda kuzurura, nimekuwa Kenyatta na nimechoka hadi nimechoka akili, mwili na roho, kila kitu imechoka. So acheni nichukue mtoto nimpeleke Mombasa. Sisi tukitoka hapo tulikuwa tunajua naenda kupeana mtoto aende Mombasa. Ati kufika town niko route za Kisumu. Na akafunga simu. Nilangu nikamwambia tuko town stranded, sijui tuende wapi, siwezi rudi na huyo mtoto Kenyatta. Fare yenyewe ya Kenyatta sina, nimeishiwa. Mtoto analia njaa kutoka asubuhi mpaka sijakula. Huyo mtoto alilia kwa barabara, tulikuwa hapo Kenya Cinema nje. Alilia hapo. Alilia mpaka strangers wakakuwa attracted kujua kwa nini mtoto analia kwa barabara na mama yake. Niko njaa, analia mpaka namfanya hivi aache kuniaibisha kwa barabara. Kumbe watu washaona mtoto analia na wakakuja sasa, ni nini mbaya, this and that. So kuna hii surprise rafiki yangu alikuanga amenifanyia, akasema mimi sina kitu cha kukusaidia nayo, but nilitextingi. Unakumbuka akisema nilitextingi nani? Akafanya nini? Akamtext akamuelezea situation yangu na hiyo text ilikuwa hata ya kitambo, ndo alikuwa ameiona that time. Imagine mimi niko hapo town, niko stranded, niko confused, sijui niende wapi, nimebebanisha manguo zangu zote. Na hata sikuwa na mfuko ya kuweka hizo vitu, nilibaiwa na stranger ya 150.
ile ya Nigerian bag 150 akanibaya, niweke hizi nguo hapo ndani waache kuteseka kwa barabara. Nimezibebanisha hivi na leso hapo reli. Akaniambia weke hizi nguo kwa Nigerian bag ubebe. Nikaeka hapo alafu tukakuja town. Kufika town stranded, confused, sijui nianze wapi, sijui kabisa nianze wapi. Ati coincidence ndio sasa wanaona hiyo nini text wako Kenyatta, mimi sijui wako wameenda Kenyatta, hata niko town, niko confused. Sasa unaona vile nilifika town, nilikuwa stranded and confused. Na kuna time nilitoka kwa huyo mama nikaenda reli. Kufika reli nilikaa tu chini hivi. Nikajiuliza hii ni maisha gani, ama nizingongeshe train na wao watoto wawili na alafu pressures yeye akae huko mpaka siku Mungu atamchukua. Juu nimechoka. Sasa naenda wapi? Things are getting worse. Why God? Napiga magoti na mwambia niambie tu purpose hizi vitu zote. Na uniambie tu kwa nini nimepitia hizi vitu zote 2022 mpaka sasa hii, it's enough. Hata mimi nimechoka na mimi nimechoka kabisa. So ninangojea tu train. Nimekaa hapo nangojea train, I swear to God. Nimekaa reli nangojea train. Itokee mali tu itatokea. Ndo napata simu. Unaona? Na nikiwa hapo best yangu alinipigia, akaniambia, "Mary, imagine nilitext Mosiria nikamwelezea situation yako." Ananiambia, "Wewe best yangu ananiambia hakuna celebs hajatafuta anaweza kusaidia. At least hata na bill madawa nini hakuna. So, mimi hata jione kama atatuta reply, mimi nitakusaidia aje?" Na sasa hii namwambia niko really stranded, utafanya nini? Nikamwambia sijui. Nikatext Mosiria, text mrefu sana. Nikasema kama ataona ni sawa, but saa hii niko hapa, niko mwisho. Hapa sasa niki tu nione at least sina mali pengine naweza saidika, mimi nimeisha kabisa. Na nimesurrender na enough is enough. Nilimwandikia text ya situation yangu WhatsApp, dema kanitumia namba, alafu nikamtext na confidence na nikanyamaza mimi kabisa na nikaachana nayo na nikaitupanisha huko hata nione kama kuna any response naweza pata. Nikaona simu inanipigia, "Hello, nakupigia, ni mimi ni Mosiria akajiintroduce." Alafu akaniambia kwa Kenyatta sasa. Nikamwambia hata venye nimekuandikia tu stranded mimi siko Kenyatta. Aya, nilikuwa nafikiria ni jokes, mimi siko Kenyatta, niko reli. Niambia chukua gari haraka kuja tao. Umesimama wapi? Mwambia niko hapa Kenya Cinema. Kaniambia ni sawa, tunakuja. Ndio sasa walinipata hapo, wakaniambia hii text ni yako. Nikamwambia yeye lazima kwanza confirm. Nikamwambia hii text ni yangu. Akaniambia kuna rafiki yako amewahi niandikia message na ujue ni Mungu. Ile siku nimefika mwisho, hiyo siku sijui hata nianze wapi. Ndio sasa na yeye anaona ile message ya ule rafiki yangu, na ndio sasa pia rafiki yangu ananipush ni mtext. Ni try. Ndio mimi nikamtext, ndio na yeye akapost. Yes, akaiona na akapost. Alafu sasa nikakuja sasa Kenya Cinema ndo akanini ile video sasa. Walinipata hapo, nimezungukwa na watu, hata strangers wananiuliza are you okay? Mtoto mbona analia? So ile harakati ya kuelezea Mosiria ndo akafika. Imagine. Na hata kuna mmoja hapo alikuwa anasema let me call my friend Mosiria, sijui alikuwa rafiki yake. Anaweza kusaidia. Hajui like nishamtext hata mimi. Akaniambia kuna venye tunaweza kusaidia. Mama, kwa nini watoto wanalia? Unaitwa nani, kwenu ni wapi? So ile harakati ya kuwaelezea ndo kina Mosiria wakafika. So imekuwa tu hivyo story yangu. Na sasa mtoto wako wapi? Mtoto wako ICU. Na amesharudishwa ICU tena? Alikuwa arudishwe juu kuna siku amekujua na ile kupumua ikaleta shida tena. Wakasema ni kama anaweza, lakini hawezi mrudisha juu tayari akitolewa ICU hawezi rudishwa tena. So walikuwa wanajaribu kuona kama vile anaweza rudi ama hapana. So wakaona bado ako stable kidogo kupumua, lakini ni through machine. So sasa hii tuko kwa ward. Tunangangana. Anytime naweza dischargewa. Anytime naweza dischargewa. Na naweza ambiwa sasa wewe henda nyumbani ukae 6 months turudishe bond. Waliniambia bond inarudishwa after 6 months. So ni uende home ukae na mtoto 6 months urudi Kenyatta. That utakuwa unaenda clinic, mtoto anafanywa therapy. Utakuwa tu unamfeed vile tumekuonyesha. Hizi ndio machakula zake, hizi ndio madawa zake. Tutakuonyesha kila kitu siku ya kukudischarge. But for now bond hatuwezi rudisha. Sasa juzi ndo wameniambia by the way tunataka tujaribu picha ya mwisho. Tuone hii kitu tunaweza ifanyia nini, juu ilikuwa imefura sana. Tuone kitu tunaweza ifanyia nini kabla uende home. Tuone kama there's anything tunaweza fanya. Tuone kama kuna improvement kidogo kwa alikuwa unconscious.
So tuone kama ameimprove kwenda akijua mahali yako ama ako aje. So tunangojea hiyo picha tu bado. Bado hajapigwa hiyo picha. Bado hajapigwa. Yes, kako tu hapo. Kako tu hivi. Yes. So sahi Precious ako kwa ward, Yes. anapumua na hiyo machine. Anapumua na machine. Uko na ka last born Hosi, mnaishi uko kwa ward. Tunaishi kwa Huyu ward. mwingine first born ako wapi? First born sasa alikuwa ako na sister yangu nyumbani kwa bwanake. Alipita huku akamchukua, akaona hata unajua kuwa na fare hata ya kukuja huku mwenyewe. So ile bahati nzuri bwanake akamwambia nataka muende Christmas kwetu, ushago kwetu. Akamwambia siwezi pita Nairobi nikose kuona Precious, ndio nimepata chance. Si ndo walipita huku akiona Precious wakichukuanga kijana wangu akipitanga. Sasa wakaenda ushago kwa bwanake. Yes. Na bado analia kwa trauma, anasema hataki kukaa huko na hataki kwenda Mombasa, anataka kukaa karibu na mimi. Yani ni kama mtoto amechoka kuzurura. Ako huku na ako huku. He needs me. Anataka ile love juu ile ameikosa for long. Anataka ile nimuoneshe I'm here baba. Lakini akienda huko tena matrauma zaidi, anasema tu kila saa sister yangu alikufa. Ilibidi wa video call sasa amuone. Namwambia hajakufa, ako hapa bado. Anasema hapana, nataka nimuone. Madaktari wakajaribu waone kama, wakasema hapana. Haizi ingia ICU kwa under 7. Tena wakasema kwa under 7 haizi ingia tena ward. Akimuona atakuwa more traumatized wako kwa machine. Hivyo. So wakasema tutamcancel tu atulie. Yes. So sahi venye daktari wanasema unaweza hata kuwa discharged. Utaenda wapi na watoto wako? Hiyo ndio swali yangu. Nilikuwa nafikiria sasa vile naweza anza life tena zero, but huwezi toka na mtoto kama huyo uende kwa mtu umwambie ati nimekuja ni host na watoto, na unajua hiyo ni like forever. Ujui mtoto atakuwa conscious lini, ujui mtoto atapona lini. Mtoto bitter truth ni mtoto wangu for now hata nikimketisha chini shingo inaenda hivi haizi keti stable juu hii machine imecave ndani na ndio inapeleka hewa ya kupumua. Ni mtoto wa kila saa anasanctioniwa, anatolewa kikohozi. Ni mtoto kila saa sengine unaogopa kumlalisha na hii side juu amefura. Ni mtoto hata aoni, macho inaenda tu hivi. So hiyo ndo mateso mtoto wangu anapitia saa hii. Ako in pain, anahitaji care, love, anahitaji ile attention, kila kitu anahitaji kwa hiyo nyumba. Ndio. Okay Mary, senye unaosha Precious, unamwona na hizo machine na sahi na ulimwacha akiwa sawa. Kama mama, nini inaenda kwa akili yako ukijua mtoto wako ulikuwa na ndoto zake, mlikuwa mnasaidiana hata kazi, ndio kasichana peke yake kwako. Kama mama, nini inaenda kwa akili yako? Ni regrets. Na regret sana kuacha huyo mtoto. Na shindwa hata ni kwa nini ingekuwa mtu anaonanga future, ningehepa hii kitambo na niseme heri tu kukula hizo kunde bila sima kuliko kwenda Nairobi ni hustle pesa yenye sita enjoy na huyu mtoto. So na regret kila siku. By then na regret inanipea guilt. Nasikia ni kama I'm not a good mother. Unaona hizo vitu zinanikujia. So ni regret na kujiuliza tu maswali, kwa nini Precious, kwa nini Sahi, kwa nini yeye, na kwa nini brother wangu alinificha hizi vitu zote na ni my blood brother. Na kwa nini yeye kutoa idea ya tumechoka na mtoto kujia usurvive na yeye Nairobi. I'm very sure singekuja na huyo mtoto hapa niteseke kwa barabara, of which at first sikujua kama nitawacha kwa mikono ya watu wabaya. Nilitrust na nikawa trust. Juni family. Yes, Juni family, na nimeishi na wao hapo kwa hiyo boma for a while before hata nikuje Nairobi. So ni regrets na guilt na nasikia tu siko enough. Nilimkosea mtoto wangu sana kumwacha. Ni kama pia anauliza mbona uliniacha, of which ujuangi. Huwezi jua. Life sometimes is unpredictable. Nikurudisha nyuma kidogo, kuna mahali ulituambia hii time yenye ka first born kao kanaenda kuandikisha statement, ulituambia ile ya kufinywa na ile walking stick, ilikuwa kunyongwa, kuna ile ya kuchomeka na moto, na huku kwenye amekatakatwa kaboi kalikuwa kanaona kikatakatwa, na alikuwa nakatwa kwa nini? Hata nilikuwa nashangaa ni cult ama ni nini. Unajua mtoto amekatakatwa ya ukweli hivi. Ya ukweli kabisa. Namuuliza ni nini, wakasema ati walikujanga na mzee mwingine hapo kwa boma, ati mtoto wangu akaanza kukatakatwa, ati anatoka damu. Huyo unajua hiyo kitu mimi mpaka leo je niingia kwa akili. Natamani niketi hivi na huyo mama hivi nimuulize maswali. Kwa nini mtoto alikatakatwa na stranger? Ni nini mlichukua kwa mtoto wangu? Ama pia mtoto mmenifanyia stable, nini special kid mfaidike kifienu? Ama mlikuwa mnataka aje kutoka kwa mtoto wangu? Hakuna mama mwenye ako na akili mzuri good 45 years unaweza fanya mtoto vitu kama hizo. Hakuna. Huyo mtoto amekatakatwa
Alikuwa nakatwa na wembe, kisu ama zinakaa wembe hivi hivi, ziko hivi tu kwa mgongo yote, kifua ai yote, hata huku ako na maalama aziponangi mpaka leo, zilipakwa tu spirit. Kichwa imeanza tena kutoa usaha hapa katikati hapa, haiponi. Huku kwenye unasema alikatwa, nataka mimi na mwenye tunatazama tuelewe. According to the report yenye ulipata, mother-in-law wa brother yako alikuja na mzee kwa boma. Yes. Huyo mzee ndo alichukua pressures wako akaanza kumkatakata na wembe za alama. Anasema ati alikuwa ni kama hawa watu wa kuomba, wanawakuombea watu. Unaona? Ati alikuja akaanza kuomba hapo kwa boma. Sasa wakaanza kufanya vitu za kitambo, zile za watu wa kitambo. Umeelewa? Sasa kijana wangu anasema, namuuliza baba, ni nini ulikuwa unaona? Walichukua ndemu, wakaanza kumkatakata, wakaanza kuongea vitu za nyazieleweki hapo. Unajua mama simuelewi vizuri mimi. Hizo vitu ndo natamani nimface. Nimuulize ni nini hiyo. Juu hata zingine kijana wangu anasema ni ile, unajua ile fimbo. Alikuwa anamchapa hivi, akimchapa hivi, mtoto anabaki na zile alama za ukiwa shule mwalimu akimchapa hivi. Zile nyeusi. Zinajibandika hapo kwa mkono. So kila siku anamchapa miguu, mikono. So alama zingine anasema ni za kuchapwa, lakini zingine aliona sister yake akikatakatwa. Na huyo mtu mwenye anakaa kama watu wa kuomba. Anakaa tu ni kama mtu aliokota mahali. Juu huyo mama ni wale wa mama wa ku believe in vitu za kitambo hizo. Ni hao watu. Yes. So sielewi ni nini ilifanyika hiyo siku ya mtoto kupata hizo maalama. Juu ako nazo mingi sana. Hata daktari mmoja niuliza ni nini ilikuwa inaperformiwa kwa huyu mtoto, inakaa kukatakatwa hivi na wembe usiku. Inakaa kama ni cult. Yes, cult, kitu kama cult hivi. Yes, mtoto wangu amekatakatwa hivyo. Mikono na miguu. Nikuulize Mary, before hii time yenye umesikia ati walishikwa alafu wakaweka bondo wakaachiliwa, uliwahi try kuwatafuta ama kwenda ushago kufuatilia na OCS ama askari ujue kwa nini waliachiliwa, na evidence iko, OB iko, results za daktari zinaonyesha mtoto bado ako na maalama? Sasa hata mtoto umesikia amebaki mtoto mwenye hata wajitegemea kabisa. Uliwahi try kwenda ushago kufuatilia ujue ni nini? Ushago sikurudi, but polisi kumbuka hii situation yangu yote niko ndani na bado niko na depression na niko na stress mingi sana, hata sijielewi. Sasa daktari huyo, askari ofisa wanu huyo mwenye anafuatilia hiyo case ni mama, alinipigia simu akaniambia bado hatujawashika, na brother yako alikuwa ametoroka kaenda Kitui mara ya pili, na kwenye alienda ni kwa beshte ya mamangu. Huyo beshte ya mamangu amechukua brother yangu last born. Brother yangu alipata accident akaumia mguu, hawezi tembea vizuri. So anaishi kwa huyo mama, amempea nyumba. Brother yangu last born anaishi hapo, afanyangi kazi. Ako tu hapo ana survive. Actually sengine niko usini na text nitumie 50, nitumie 20. Hivyo ni kule. Anaishi kwa huyo mama. Amempea boma, muangalilie tu boma. So wakatoroka wakaenda kwa huyo mama, juu alikuwa rafiki ya mamangu akiwa hai. Wakaenda kwa huyo mama. Huyo mama akanipigia akaniambia ati brother yako amenikujia hapa, na kulingana na ile story nilisikia sister yako akinielezea, sitakubali waishi kwangu. Nimemwambia watafute kibarua ya kulima 2 days warudi tena ushago. So wakalima 2 days wakapata fare wakarudi ushago. Ndo askari akanipigia akaniambia washarudi, tuma pesa ya motorbike tuwaende tuwachukue, juu gari yetu iko garage, hatujui itakuja lini. Unajua nilimwambia nini? Kama hii ni kesi inahusika na pesa ama kitu yoyote ya kunidrain kwa akili, nimesarenda. Sitaweza, mimi sina uwezo, lakini nimewaachia Mungu. Imagine hiyo kesi mimi nimesarenda, nilimwambia hivyo. Sitaweza, hata sina hiyo uwezo. Pesa motorbike ninatoa pesa hii mimi, sitawezana na hiyo kesi. Akiwacha tu ikae hivyo. Walikaa 1 week, wakafikiria, wao wenyewe tena wakanipigia. Wakaniambia mimi nimejitoa. Huyo askari ninamshukuru sana, Mungu ambariki. Ananiambia nimejitoa, nitaenda mimi mwenyewe na askari mwingine na motorbike, tuwashike, tupe direction. Niliwa direct mpaka home, waliwapata wamekula sapa, wameingia kulala. Jirani akawapeleka ndio hapa, wakawashika. Wakaenda cell. Kufika cell mama aliachwa, hakushikwa, msichana ndo alishikwa. Mama alikuwa ameenda kwake kidogo. Mama akajileta asubuhi kukujia msichana na yeye akashikwa, ndio wakanipigia simu wamewashika. From there wakaniambia sasa anakujia treatment note. Wakaenda kotini ndio. Akasema wanakujia treatment note enye inaonesha huyu mtoto ako battered child, madaktari wanasema nini. So akasema anakujia ya Kenyatta na ya Mwingi.
So akasema anapita akichukua zote. Ile siku askari alifika Nairobi alinipigia, nikamwambia sina fare, si uende tu. Aliniwekea 200. Na nilikuwa very genuine. Akaniwekea 200 akaniambia kuja haraka, niko hapa nimefika Nairobi. Tuende hii treatment not true. Tuende kotini kesi tuharakisha haraka watu wafanye nini, inaniuma. Sasa mimi kuchukua gari niende stage Githurai ndio nikuja wapi? Stage Githurai ndio nikuje OC. Kupanda gari kijana wangu ako nyuma yangu ananifuata. Nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia umetoroka tena unataka kuniacha. Nikamwambia sijakuacha baba. Acha niende nikaangalie demu mimi nakuja. Nikamrudisha tena kwa nyumba. Askari anapiga simu hadi anaona nimekula fare. Anapiga simu nikamwambia nimerudisha kijana wangu. Ni kama ako traumatized tena. Hataki kuona nikitoka mbali na yeye. Nikamrudisha alafu mimi nikakuja OC. Kuja OC tulichukua treatment note. No, hatukuchukua, tuliambiwa ni 5000. Tuliambiwa treatment note ni 5000, lazima tuilipie tu process barua ya kotini ikuje ionyeshe yani protocols. Walisema tufuate, hakuna kitu wanaweza peana hivi hivi. Obvious ni hospitali kubwa na ndio kama kuna case iko kotini, wanafaa wajue, wanafaa waletewe barua, wa sign ndio watupe treatment note, ndio case iende ianze sasa wakijua kuna case ya Kenyatta. Kuna mtoto wako hapa kuna case. Yes. Sasa askari vile tuliambiwa ni 5 case akaniambia mimi nitarudi, nitakujibu vile koti imesema. Akaniuliza uko na 5000 Namwambia hapo sasa mmenijaribu. Mimi niko hapa OC nashughulika na pressures, atoke twende home kwenye hatujui ni wapi, lakini nikiingiliana ni mambo ya case, mambo ya kulipa hii na hii na hii. Sasa hii nimesarenda. Sina hiyo nguvu, wamenishinda sasa mimi. Akaniambia basi acha nirudi, kama sasa hii hatuwezi pata treatment note, tutakuja kushughulikia. Tangu sasa askari aende, tunaongea tuna simu. Hata fare kwenda ushago wenyewe nitatoa wapi? Ananipigia tu ananiambia tumeenda hivi na hivi na hivi na hivi. Tumeenda hivi na hivi na hivi na hivi, anani direct. Sasa siku ya mwisho kabisa nilipigiwa akaniambia wameambiwa sasa watoke na bond ya 500k wakesie nje kwa sababu kitambo treatment note ipatikane, kitambo upate hiyo pesa, kitambo hata sisi huku tuandike barua, kitambo nilete. Tumeona hakuna haja, wakasomewa bond. Kama watatoa ni sawa. Si ndio watu wa mango zao nini wakaorganize wakaleta title deed, wakaachiliwa. Sasa hiyo wako home, kesi imekwama tu. Hakuna venye sijui Kenya inaendelea saa hii iko tu. Yes, but OB zote niko nazo, ni treatment note tulikuwa inatakikana ya Kenyatta. Na juu nilikosa 5000. Yes, nilikosa 5000 ndio maana ilikuwa tulipewa requirements note hata ziko pale. Vitu tunafaa tupeane ndio tupewe treatment note. So hiyo ikashindikana, kwanza nikasurrender hivyo. Okay, tutaziangalia. Lakini saa hii Mary, maisha yako kiangalia, najua kuna venye ulikuwa umejionanga ukiwa wapi na kuona ati watu wenye wali abuse mtoto wako mpaka wanamfanyia hizo vitu mbaya mbaya mpaka akakuwa venye yako saa hii, bado wako free, wao wanaendelea na maisha yao. Inakufanya ufeel aje? Inaniuma sana sana. Inaniuma sana ni vile ushipitia situation ukazoea kimwili lakini roho inaumia. Niko tu mtu akiniuliza unaweza wafanyia nini, nitafanya nini? Nitafanya kitu mambo get worse nijipate tena jela. Na hata ni nini nitafanya shughuli? Hakuna kitu naweza fanya. Hakuna, mimi nilisema hakuna. Niliwaachia Mungu na kama atapata justice ninamuongeleshanga mali amelala pressures. Namwambia fight for your justice. Me as your mom siwezi nikasaidia hapo. Nitafanya aje? Tumengangana ndo wao sasa wako nje. Sijui venye kutaenda, sijui hata tukidisajua kama kesi itaendelea. Askari anani-encourage ananiambia usijali, hakuna venye tutaachilia watu, kesi itaendelea. Wacha tupate treatment note. So namuongelesha namwambia mama fight for yourself. Wewe jipiganie tu. Wewe tu na Mungu wako jipiganie upate justice because walikutesa, ndio you are in pain, you can't see me. Sasa mimi ninakuhurumia mtoto wangu lakini fight for your justice. Mimi ninajaribu mali naweza. Yes. Yo inaniuma kabisa, kabisa inaniuma sana. Inani traumatize, inanipea depression. Kwanza mimi ni hata sijui kama nimesurvive bado. Mimi nasemanga mimi ni depression survivor juu. Una bete yangu mwingine alishaisema angepitia kenye nimepitia tangu anijue mpaka leo hangekuwa hai. Aliniambianga hivyo, imagine. Because wanaona vile nimepitia. Mimi nimefungiwa nyumba mara 50. Nikiingia hii nyumba nadanganya nitalipa kesho na sasa hiyo sina shilingi, vitu nje. Plot nyingine vitu nje. Nimepoteza vitu hii Nairobi, nimepoteza vitu kutoka 2022 mwezi wa 9 mpaka leo. Sijawahi seto. Nyumba inafungwa kesho naenda ingine, hii inafungwa naenda ingine. Na maisha yangu imekuwa tu upside and down. Ndio nijipate ushaguno ilikuwa worse.
kabisa. Na sasa tukajipata hapa. Eh. Pengine nikuulize, ni ruhusu nikuuliza tu, pengine mtu akitazama anaweza jiuliza, brother yako alioa lini? Brother yangu alikuwa, mamangu akiwa hai, brother yangu alikuwa na bibi wa kwanza na watoto wawili. Mama akapass, tukaenda mazishi na tukakwama ushago. Juu nilikuwa pia mimi na ball ya pili sasa. Sasa hiyo ball ya pili niko ushago na brother yangu pia bibi yake ako na ball na sister yangu pia ako na ball, tuko kwa boma hivyo sasa after mazishi. Bibi ya brother yangu na bibi bwanake wakarudi Kitui. Bibi wa kwanza sister yangu akarudi Mombasa. Mimi nikabaki ushago, nitaenda wapi? Tunakosana na huyo baba watoto. Nikamtafuta simpati. Ndio nikaenda sasa kuzalia Garissa nikazungusha uji watoto wakagrow, nikakuja nao Nairobi nikasurvive. Sasa huyu brother yangu alikuwa na bibi wa kwanza na watoto wawili wakaenda. Huyu bibi wa pili amemuoa 2023. Wamekaa 2023, 2024 na mimi ndio nimeenda ushago. Umeelewa? Nimeenda ushago 2024 ikiisha. Nikakaa hata si 2024. Wamekaa mwaka, wanamaliza mwaka na bibi ya brother yangu sasa huyu wa pili. Lakini hawana mtoto. But wamedate, wamekaa sana, lakini sisi alikuwa anatuficha kama alioa tena. Ile siku nilienda ushago ndo aliniambia sasa mimi nimeoa. Hata bado venye nilifika nilikuwa kwa anko yangu, alikuwa anajificha ficha. Ndo nilimwambia sasa mimi nakuja tuishi hapo kwa boma sisi wote. Uko peke yako? Akaniambia hata nilioa niko na bibi. So hapo ndo tulianza kujuana na huyo bibi yake na tukazoeana vizuri. Kwa mama yake ndo nilikuwa najua mama ya bibi juu walking distance tu kwenda kwake. Kwa hivyo ulikuwa unajua ni watu wazuri, amje kuwa na gomvi kabisa. Huyo mama alikuwa barikiwa mamangu hivi. Yes, kama si ile kujifanya, nilikuwa naona kuna ile family story yenye si mbaya, tulikuwa tu vizuri. Yeye ni jirani, kuna jirani hapo na kijana brother yetu akaoa msichana wake hivyo. Yes. Ukiangalia hii situation yote, unaona kwa nini walikuwa na target to Precious? Kwa sababu si walikuwa na Kaboy na Precious. Walikuwa na Kaboy. Mbona wali target Precious hadi kumkatakata, hiyo kumuitia mtu wa maombi amkatakata akisema vitu kumnyonga? Unaona ni kwa nini? Hata polisi walisema ati walikuwa wamemuita kuja kuombea mtoto akiconverse. Na kuconverse yenyewe kijanangu alisema ilikosiwa na kupigwa, kunyongwa. Kupigwa na nyundo na kunyongwa. Juu kitu ilikuwa imebondeka hivi. Sasa hiyo ni nini inaweza ngonga mtoto hivyo? Sasa ninajiuliza the same question. Mbona Precious na sio Ray? Kwa nini Precious? Mtoto msichana haka kenye niko naye tu peke yake ndo walikuwa wana target sana. Na unajua huyu mtoto wangu alikuwa active. Ni wale watoto active kabisa. Anaweza tu tumamaliza kunywa hii maji, amechukua vikombe ameanza kuoshaosha 4 years. Anajituma huko kwa nyumba nini? Very active, friendly, kanapenda kucheza na kila mtu. Yaani kalikuwa active, kanachekesha watu kwa boma, tunalala sisi wote tumecheka the whole night, hata tuko na manjaa zetu lakini huwezi jua. Mtoto ukiona video za huyu mtoto akiwa healthy, unaweza shangaa kama ni yeye amelala pale Kenyatta. So, sielewi ni kwa nini alikuwa target ni Precious. Sijui na siwezi hata elezea. Akona huyo mtoto amemtesa, sijui kwa nini. Sijui, ndio maana naweza taka tupatane hivi nijue kwa nini Precious na kwa nini walimtesa hivyo na si Ray. Ray amepigwa ndio, akona maalama, akona alama pia ya kuchomwa, lakini si too much kama ya Precious. Okay. Na ni ule, unajua Precious ni ule mtoto atajitishia kitu. Nasikia njaa, nataka maji. Mama ametuma pesa, nataka kukula. Hivyo kako that confidence. Akaogopangi. So inaweza kuwa ndo maana wali target. Kalikuwa kanachangamka na kalikuwa kale faster nitaambia mam umenichapa. Kakipewa tu simu hivi kananiambia ma auntie leo amenichapa. Kumbe simu tukikata namwambia auntie anakudiscipline tu mama usijali. Sasa mimi nachukulia ni jokes. Namuuliza mbona umepiga mtoto? Sijampiga, anakudanganya. Tukikata simu tu hivyo anamchukua. Mary, story yako ni mzito sana, niko na uchungu mwingi. Venye tu rafiki yako amesema, siwezi jifanya ati nikiketi hapa ati naweza hata jifanya kuhisi uchungu wako. Mimi naweza kuombea tu amani na kila kitu ikuwe sawa. Lakini uko na namba za brother yako na nanio? Hananga simu. Ile simu nilimwachia sasa hiyo button yangu. Nilisikia aliuza, akakunywa. Na akapoteleana hivyo na simu. So nilikuwa naongea na wao through neighbor sasa. So hata mother-in-law na huyo mother-in-law. Mother-in-law ako na namba?
Sina but ninaijua iko kwa simu. Kwa call logs vile tulikuwa tuna communicate. Tunaweza mpigia? Yes. So guys, with me here I have the number to Mary's brother mother-in-law. I don't know if that is complicated, but I want to call her because she was the one who was staying with the kids together with her daughter when your brother akienda kazi, si ndio mara most. So we want to call the mom and see whether Mary can get closure of whatever was happening, why her child, why all that, was there cult involved, why does she have like marks, hiyo yote. Wacha tusikie, wacha tuko hivi, tunaomba tuone kama itaingia. Last mliongea ni lini? Akinitisha pesa ya chakula mwezi wa 9 ikianza. Why so silent? Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Uko nini, hakunanga network sana? Hakunanga network. Inaweza kuwa tu ni mahali yako hakuna network. Akaekae tena usikie kuna network. Hivyo ni uko ndani. Yes, na mwingine ako karibu na yeye mwenye anaweza pigia ni jirani, lakini unajua sasa sijui wako kwetu ama wako kwake. Okay, it's okay. Wacha tu. Unaweza taka kuuliza jirani vile watoto walikuwa wanaangaliwa. It's okay. Unaweza nipea. Tunatafuta tu sauti ya another person. Not to say that no one is doubting your story, but it's good for accountability. Yeah. Sawa. Asante. So this is the neighbor. Yes. Mwenye alikuwa amekanywa hata na brother yako, akaambiwa achane na mambo ya boma yenu. Anaitwa aje? Kasioka. Okay. Okay. Mungu asante. Wewe akishika mother-in-law wa brother yako anaweza keep on trying later in case ashike before we publish the episode. Well and good. Hello. Hayo, Kasioka, habari yako? Nzuri. Naitwa Njeri Masi. Mimi ni mwanahabari kutoka Tuko Media. Na nakupigia tuko kwa interview, tuko kwa kamera, tuko kwa interview na Mary. Tuko kwa interview na Mary. Mama Precious. Unamjua? Ninamjua kweli. Mama Ndemu, mama Kasina. Mama Ndemu. Sasa tulikuwa tunakupigia kwa sababu ametupatia story ya venye mtoto wake alitesekea huko kwa brother yake, venye alikuwa amekatakatwa, amenyongwa na nini, na hata sasa bado mtoto wako ICU Kenyatta. Na tulikuwa tunatafuta ya sauti ya mtu mwingine mwenye alikuwa hapo karibu, pengine wewe unaweza confirm hii ni mambo yenye ilifanyikia mtoto wake? Wewe uliwahi ona mtoto wake akipigwa ama akikeleleshwa? Wajua wako ni majirani, lakini unajua wanashinda peke yao na mimi nashinda kwangu na kazi yangu. Lakini hiyo ni maneno umesikia huko kwa kijiji ikiongelelewa ama hata nini? Mimi hata sijui. Lakini nilisikia mtoto alifanywa nini, akaonekana nikipigwa. Okay, sawa. Asante sana. So I've just realized that she's very afraid to answer questions kwa sababu ni neighbor, bado ni neighbor, na pia it's risky for her kuongea mingi sahi, na bado ako neighbor na watu. So we believe you. We believe you kwa sababu hata mtoto wako, report ziko, we shall go through them. Nini inakupatianga nguvu juu despite hizi vitu zote unapitia? Unaona hata hosi ilikuwa imekupatia option ya mtoto akatishwe maisha yake kabisa ama uendelee ukaa naye na machine. Nini inakupatia nguvu ya kusema nitakaa na mtoto wangu hata akikuwa hivi, mimi nitaendelea kupigana hata kama sina nyumba, ni sawa. Hata sasa hivi wenye umekuja kufanya interview ni sawa, nitatry kuona kama naweza saidika. Nini nakupatianga hiyo nguvu ya kuishi kila siku? Kwa sababu kila usiku nikilala naombanga, naambia Mungu nipe nguvu ya kesho, juu sijui kesho kutakuwa aje. Hata hiyo siku nikiwa stranded au sikujua what next na nitaenda aje usiku. So nikamwambia Mungu tu nipe nguvu ya kesho, juu I don't know what next. Maisha yangu imefika
nikiomba saa hii ilikuwa hivyo, sasa nikiomba ni worse. So nauliza Mungu why? Nionyeshe tu purpose, kwa sababu I'm praying to you and I believe in you and I love you so much God. Na nilipeana maisha yangu kwa Mungu kitambo, ile ule unaokoka ya ukweli. Nikasema acha tu, nataka kujua purpose ya hii kitu ni nini. Ni nini inasumbua maisha yangu? What is happening in my life? I don't understand. So nataka kupush nione mwisho wa hii kitu. Nione actually hiyo siku ndio ilikuwa nasema ndio mwisho wangu sasa. Ndio nimefika mwisho, nimechoka. Hakuna chance zingine naweza kujipea kwa hii dunia. Mimi nimechoka kama mwanadamu. So ninajipea tu ile nguvu ya na nina give up leo, lakini Mungu anaendelea kunipea ile nguvu kwamba Mungu anaweza tumia situation fulani ajionyeshe kwa maisha yako, akuonyeshe kwamba I exist. Anataka watu wajue Mungu yuko. So don't give up. Na alafu naongelesha Precious tena, namuuliza mama, ni nini? Kwa nini umelala bado? Si uamke tu twende home. Tu najipea tu niliambia madaktari ninataka huyu mtoto nione akifight. Nataka huyu mtoto nione akifight. There is God. Yes, I want to see that God. Nione huyu mtoto akifight, nione ati ndio huyu. Kwingine to deal na therapy, lakini blindness iishe na huyu mtoto aone na aongee. Nataka kuona hizo vitu. Kuna hiyo kitu kwa moyo wangu ilikuwa inaniambia it is possible. Nataka kuona hiyo. Sasa hiyo tracheostomy mimi nasema muwekeni. Tuone mtoto kama ataanza kupumua peke yake. I want to see that God. Niki give up nitasema aje kwa dunia, hata nitaishi kusema aje kwa maisha yangu. Nilitaka kuona hiyo sasa, kungangana hiyo ya huyo mtoto mpaka yeye mwenyewe Mungu aamue na huyo mtoto. So nilikuwa nataka kupush nione mwisho wa hii kitu, nione vile huyo mtoto atafight. Despite kujua vizuri hata nikienda na yeye sina nyumba, sina mbele wala nyuma, nilikubali awekwe tracheostomy na nikakubali hata nipewe discharge siku yoyote. Na siku sina nini ama nini, nina believe tu mtoto wangu atakuja kusiku atapona. Tena najiuliza labda hata ni uwezo sina wa machine zenye wanasema zinaweza mfanya akuwe normal. Ni nini nataka kujua, ni nini inaweza fanyika huyu mtoto arudi normal, akuwe mtoto. Arudi vile alikuwa anaishi maisha yake. Labda ni uwezo wameona sina, wakaona wataniwekea bandeni kubwa, lakini I want to see the end of it. Juu nikisema mtoeni imeisha hivyo na nimeenda home. What next? So nikasema nataka kuona akifight. Nataka nione akifight. Hata tistangu ananitetesha watu, mbona umekubali? Sasa ni nini mashida yote umejiletea nini? No. Mimi ndiye mama. Najua pain ya mtoto wangu. Ninakumbuka siku nikiumwa OC vile nilikuwa naanguka na miti huko. Nakumbuka mtoto wangu akinibebea jerikani ya uji. Nakumbuka mtoto wangu akisurvive na ndizi the whole day moja. Nakumbuka nikisurvive na yeye hizo safari zote. So kumwachilia tu hivyo ilikuwa ngumu. Nilikuwa nataka nione mtoto wangu akifight na ninamwongelesha namwambia fight. Fight tuone the end of it. Juu enough is enough. Wewe tu fight. Kama tumeombiwa hii yote at the end of the day tupumzike ni sawa. Mimi nimekubali mapenzi ya Mungu tu itimie. Ni sawa sawa. Mary, first of all, you are not a bad mom. Wewe ulikuwa mama mwenye ulikuwa unatafutia watoto wako a better life, ni venye uliwaacha kwa mikono ya watu wabaya. And also someone asikume ku feel guilty that umeamua kukaa na Precious hata ukiwa umeambiwa na madaktari ako kwa hiyo hali. Kwa sababu as you have put it, wewe ndio unajua mahali umetoka na huyo mtoto. Na wewe ndio unajua mapenzi yako na huyo mtoto. And it cannot be so easy for a mother kusema ni sawa kateni oxygen akufe. It is not easy and we cannot blame you. Na venye tu umesema we are hoping for the best, ndio. But now najua kuna usaidizi unahitaji. Nataka ukiangalia kamera unaweza ambia wa Kenya ni usaidizi aina gani unahitaji, na pia wanaweza kupata aje, mtu akataka kukusaidia anaweza kupata aje ukiangalia kamera. Mimi kwa saa hii kwanza namshukuru Mungu nimefika hapa. Sio ati ni rahisi, but sema tu nashukuru Mungu juu nimepata platform naweza sikika na watu tofauti. Because the more unanyamaza na kitu peke yako ndo inakumaliza ndani. Unapata suicide zimekuwa mingi. Watu wanajiua juu ya depression, wanajimaliza. So pata hii platform namshukuru Mungu juu nitaweza kuongelesha watu tofauti na mwenye atanielewa, ataguzwa, anisaidie jinsi anaweza nisaidia. Kwa sababu as we speak niko hosi na huyo mtoto, huyo mwingine ako na sister yangu, na mapenzi yangu siwezi taka mtoto wangu azurure tena kila mahali. Hako kwa huyu, kesho kwa auntie, kesho kwa anko, kesho kwa jirani. Amechoka na nimechoka pia.
kuketi tu chini hivi aseme mama hapa ni kwetu, anaamka anaenda shule anarudi. Kwanza sijui huyo mtoto atajoin aje shule. Nikwambie tu kweli. Ninangoja January ifike maisha iende vile itaenda. Sijui atajoin aje shule, sijui socks hata ya 50 nitatoa, sijui kiatu, sijui anything kuhusu yule mtoto wangu. Nimeachia Mungu. Shule ataenda, mahali atasomea ni Mungu anajua. So niliachia Mungu kila kitu. Tu amesema kabisa hataki kukaa na sister yangu, nikae na yeye. Kama sikai na yeye anatoroka. Unajua kijana wangu sasa nikimwacha mahali, anatoroka anapatikana kwa barabara hivi, anataka kukua street kids, sielewi. Anaona hana ile mother love, anarushwa kwa maball. So kuna daktari aliniadvise akaniambia, usikubali tena mtoto wako akae na mtu. You trusted someone enough, na kutrust mtu mwingine sasa pia ni ngumu. Because atakaa na huyo sister yako ndio, lakini ataenda kazi sister yako vibarua zake. Atamwacha kwa ile nyumba. You don't know the husband. Hujui vile atasurvive na huyo mtoto. Hujui atamreactia aje kuza amekuja kama burden tena. Unaona? So my wish ni nikae na watoto wangu kwa nyumba yangu, ni survive na wao. Hata kama ni ya mabati, ni survive na wale watoto wangu, nijione niko kwangu. Ninaishi na watoto wangu. Mtoto wangu ananiambia mama nimetoka shule, na msindikiza anaenda shule, tunarudi kwa nyumba, tuishi mpaka tuone vile Precious anaweza pona, vile Mungu atatupeleka na maisha. Na Reynard asome. Because unaona niko na Hawi, niko na huyu mtoto mwingine, na niko na Precious. Nikidisajua niambiwe ndio hawa wote, I don't know what to do next. Nitashangaa tu na nikae. Yes, kusema niende tena ushago pale kwetu, nyumba ndio hiyo. As we speak, hata saa hii unaweza enda ujione. Hiyo nyumba haina mabati, room moja na haina madirisha. But tunaweza tuishi, but my brother is still there, the wife is still there, so it's not possible. Na mimi kuona na macho nasikia ni ngumu sana. Kuishi na wao tena ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu kabisa. Okay. My dad tunamaliza hata 1 year tuongee yako kwao Machakos. Pia ni ngumu tena kwenda huko kuanza kuishi na wao. Of which they know the story. Na hawajai hata niongelesha. Hakuna mtu hiyo said ashe nitumia hata 50. Hakuna ashe niuliza unaenda aje usi. Ni hivyo. Mimi nasaidiwa na strangers. Hata vitu niko nazo usi, thermos, basin, nini. Unaona mtu anakuja kuona mgonjwa wake, ananihurumia, shika punch. Naenda nachukua thermos, basin, wipes hivyo. Kwa hivyo mtu akataka kusaidia, unataka nyumba, mtoto kuingia shule, na pia kitu yenye unaweza fanya. Na kitu tunaweza fanya juu Precious atakuwa anataka ile clinic. Tunakuwa tunaweka clinic kila saa. Tukiandikwa clinic tunafaa tuende. Therapy anafaa aende ya mikono, miguu. Kuna hizi madawa, kuna hizi yani mimi hata naona machines zingine sijawahi ona huko, na ambiwa hata nitazihitaji, unaona. So ni kitu inachosha akili yangu sana nikifikiria, nasikia kitu inapasuka. Sijui sasa sijui naweza fanya nini kabisa. Sijui siku nitashikishwa tu Precious hivi kwa mikono. Niambiwe Mary you are free. Sijui nitaanza wapi. Sijui kabisa. Okay. Unaweza tupatia namba ndio wajue venye wata reach out. Maybe mtu akikupigia, akikutext, unaweza muelezea emergency saa hii ni bili ya hosi, saa hii ni mtoto aende shule Januari, saa hii ni nyumba, utawaelezea, si ndio? Sasa wapatie namba. Okay. Kwa support yoyote yenye mtu anaweza nisaidia nayo ni kuwe tu akili yangu tu ikuwe tu stable. So namba yangu ni 0758 790 646. Rudia tena. 0758 790 646. Yes. Sawa Mary. Mimi na hope Kenyans wata come through for you, wakusaidia hata kama mtoto hatapona saa hii, at least kwanza upate grounding. Yes. Upate mahali utakaa na watoto wengine, na pia upate pia a source of income yenye itakusaidia hata kusustain na depression, si ndio? Na naomba isikuwe tu tumeketi hapa na kuna kitu kimefanyika. Ile grace umesema imekubeba hata kwa Kenyatta. Kubwa sana. Hata hapa ikubebe. Hata hapa ikubebe, upate favor kwa watu, na watu wenye ni the right people wa watch episode. Yes. Na the right people wa reach out to you na wakusaidia sawa. Sasa wakakuwa maybe watakuwa mahali waonyeshwe hii link, waonyeshwe hii story wote watatu. Ungeza taka wajue nini? Ungewaambia nini? Kwanza kwa bradhangu ningetaka kwanza kumwambia, yani wewe unajua vile nilikuwa na maisha yangu mzuri tu 2022, nilikuchukua nikakaa na wewe kwangu
ulikuwa una maisha yani ulikuwa tu confused bro, na nikakuchukua nikakaa na wewe kwangu, ukakaa kwangu mpaka nikakupea fare ukaenda ushago, ukaniambia unaenda kushughulikia nyumba yetu ipate mabati na nini. Na vile ulienda ushago hujawahi rudi town. Mimi instead ndo nilikufuata ushago. Maisha yangu ikaharibika tu after that. After tu umeenda tu ushago hivyo maisha yangu iliharibika. Na mimi nikakuja ushago na ukaniambia siwezi taka kuona ukiteseka hivi venye unateseka, of which au kuwa unateseka hivi. So sijui nini iliharibika kwa maisha yako, lakini kuja tuishi hapa kwa boma to survive. Na tukakaa kwa hiyo boma na upendo na amani na survive, na hatujawahi chokozana wala kuchukiana. Na ukaniambia sisi rudi Nairobi waso nitakuangalilia watoto, bibi yangu ataangalia watoto, mother-in-law ako around, usishtuke. Na ukanipea nguvu na ukanipea morale, ndio at least because tunaenda Nairobi kubadilisha maisha ya home kwetu. Hiyo kuchekelewa, hiyo kuambiwa ati angalia nyumba yao hata wanaishi hapo vile mamake hata alikufa, hata nyumba yao ndio hiyo iliachanishwa hapo. Hiyo kuchekelewa tuondoe kwetu. Ukaniambia si zaenda ukahaso na nikakutrust na watoto wangu. Sielewi kwa nini uliacha bibi yako akanitesea mtoto hivyo. Sielewi kwa nini uliacha mother-in-law akaniumizia mtoto. Sielewi kwa nini mtoto alikulilia akakwambia anko anti ananichapa huku shughulika. Sielewi kwa nini huku umwa na hizo vidonda. Sielewi kwa nini huku umwa na hizo kulia za watoto. Sielewi kwa nini huku ni trust kama dada yako ukaniambia kuna shida chukua watoto. Sielewi kwa nini huku niambia nifanye kibarua nikutumie fare uniletee watoto. Sijui kwa nini ulialao yote ifanyike. Watoto wangu walikuwa wanakuona hapo kama baba yao. Walikuwa wanafurahia kukuona hapo utawatetea. Walikuwa wanakuamini zaidi kuliko venye mimi hata nilikuwa nimekuamini. Cause venye nilienda hawa wengine ni strangers, wanakuona wewe. Kwa nini uko na wewe ndio kichwa kwa hiyo familia? Ungeongelesha bibi yako umwambie huyu mtoto ako na kidonda kwa kichwa kwa nini? Huyu mtoto kwa nini anatembea hivi? Huyu mtoto kwa nini ako na kidonda kwa mgongo? Hizo zote au kuona. Instead ulisimama na bibi yako na ukamtetea. Hata leo unamtetea. I don't know why you chose your wife over my kids. Watoto wenyewe walikuwa wanakuita anko, wanakupenda, wanakujali, wanakukimbilia tu ukitoka kazi. Uliona hiyo yote wakiteseka, but uliamua tu kuona the pain yenye wanapitia na umkaniweka kwa hii situation yenye sijui nitatoka aje. So sielewi kwa nini ulialao hiyo yote. Bibi yako sielewi kwa nini ulikuwa unatesa mtoto, sielewi kwa nini mother-in-law litesa mtoto. Ninataka tu mnijibu, mniambie ni kwa nini na nini niliwafanyia mbaya. Muongee tu mwambie wa Kenya alitufanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, because hakuna. I just want to know why. Okay. Sawa. Pole sana na Mungu aendelee kukupea amani na hiyo amani endelee kukubeba, kwa sababu hata watoto wako wanakuhitaji ukiwa uhai na wanakuhitaji ukiwa na nguvu. Utapona, utasimama tena, na it's so sad that family ndo wamekubetray na ndo wamekuweka hapa na wao ndo expect kuwe karibu nawe, si ndio? Lakini kuna familia nyingine huku nje yenye ni kubwa kuliko brother yako na bibi yake na mother-in-law wake. Kwa hivyo utakuwa sawa. Yeah, utakuwa sawa. And to you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. Of course, it has been such a sad and heavy episode for me to cover. Honestly, I don't know what I'll do after this. Hata emotionally nasikia niko very destabilized, but we are hoping for the best for Mary and her kids. So if you have been touched by this episode and you can be able to assist them in any way, her number will be on the pinned comment below. Kindly reach out to her. You can help her find a shelter, school fees for her kids, funds to buy Precious the basic needs that she needs. It will be highly appreciated. Also on the comment section, only remember to keep it only encouraging and respectful. Until next time, my name is Njeri Mercy. Just keep it to go.